You're terrible. And if you're ready, make me do it. Make me do it for Jah. And if you're ready, make it sweet and make it, make it sweet and make it. These are the things I see right in front of me. As I open my eyes, how I give thanks and life of my mind. Every nation of good. Oh, yes, the nation of good. As the days go by, it gets me. Out comes the sun, shining on my face again. Grades get me high, high so I can meditate. Dreams of brighter days. Highest grades with blaze. Dreams of brighter days. Giving thanks. As the days goes by, giving thanks. Spinner boy. You're terrible. Rieta. Asanti tena ndugu daranko wanti bibile kamze jimi saikani aje. Wazi ni Dahma production ndugu mdogo divo hivo. Yote basi ni tuje kudunda kwa filamu yetu Mwanzo Mwanzo. EE Filamu Entertainment Limited, miongoni ni mwa wengineo akina Arika Media Works, lakini sio yule Arika DJ, hapana. Walana, ni introduction basi kina Karan Jona na EE Film Arika Media Works Production. Safi kabisa kama kawa, hawa ni wana Club Vegas Production. Isitoshe pale basi divo hivyo, nyuma ya mic ni wako DJ Smitha Warrior. Ni mdogo mdogo basi nakwambia, hii nayo ni Kihindi. Safi kabisa, dedication na guang kwa wase wote wa Molo na wase wa pipeline kama kawa. Hiyo basi divo hivyo, nyi huanga na wambia ni wetu na mini wenyu. Walana, ni filamu mmoja maridadi murua kabisa, Bahubali. Safi kabisa ndo title ya movie hii, na unakuambia ni brand new toka jikoni, the beginning. Shwali kabisa yaonekana basi divo hivyo, kunayo the conclusion, lakini huanga na wambia nyi ndio wase wangu haswa ikiweja kupatikana mara hiyo hiyo. Yote basi divo hivyo tutaweja kuwa nanyi papa bin hapa. Ni mosmos kama kawa venye huanga na kueleja, movie yenyewe ni masaa matatu mfululizo. Kwa hivyo basi, kama kweli haukuja na piro, sawa sawa, nakwambia manzele utakazwa ushangae. Haina noma, ni mdogo mdogo basi nikakwambia, ni wenye na bamo kumbe sasa wametuandalia kivumbi chenyewe shwali kabisa. Walana, ni harakati basi nikakwambia ni za introduction. Utangulizi mwanzo mwanzo mdogo mdogo ni aje. Yote jua ni kwamba kumbe filamu za Kihindi huanga ni refu vilivyo. Nami basi nikakueleja tuko nawe papa kwa hapa kwa hayo masaa matatu yote mfululizo. Walana, mdogo mdogo basi kama kawa, ni aje ngoma zaenda chini ya maji upande wa pili mdogo mdogo. Haswa kumbe sasa sauti yenyewe ungaliweja kuisikia ni aje. Yetaya,
ilikuanga kumbe sasa hivi ni yake kike flani atambulikanaye kwa jina Avantika. Safi safi, utakuja kumuelewa hari haswa kike mwenyewe. Basi ndivyo hivyo kweli, alikuanga na sauti nyingine nyorolo mambo mbaya. Mashimadhi ama Mashmati Kingdom ilikuanga kumbe wa sasa hivi kweli imezingirwa na mto walan, na ukacheki vizuri kumbe sasa ule mto manze ulikuanga umeenda. Manze ulikuanga sasa umesonga, ulikuanga umeishia bana, kumbe sasa sio mchezo. Ina, yani unapita Kundara Kingdom, unateremka bado sasa hivi, unakwenda mpaka saidi za chini chini, Singaparam, Badit Fort, pahali na penye namba mkubwa kulikuwa hatari sana. Huko hakuna watu waliokuwa wanapita. Mto wenyewe unakwenda kabisa, unadunda kwa Kundara Hideout. Bado sasa pale kumbe this time ukiweja kuteremka kabisa, kuna pahali na penye namba mkumbe sasa hivi ulokuwa kweli na unaelekea kawaida, kitu ni kama kwa falls ukilipenda. Rieta, maji yalikuanga ya chapa chini manze yanageuka kuwa ukungu. Tizama vizuri. Wololo, lakini kumbe ukaweja kucheki pahali na penye namba mkumbe sasa hivi Mashmati Kingdom iliko kuemo. Na ukweli wa mambo ni kwamba amini usiamini, toka area zenyewe zile kuna mwanamke mwenye na bamoa sasa hivi yuwafuatwa pale na genge lililokuwa la wale wa Diangara. Amini usiamini, madhema nzee kumbe wa sasa hivi akona mtoto mdogo mkononi mwake, na makosa akona mkuki mokurukudhu kilipenda zaidi kule mgongoni mwake. Chunguja sasa, mami mtabue pale kwa jina Princess yani Gasmambi, mwenye na bamoa kubwa wa sasa hivi aliyekuwa na shida nyingi zaidi. Amini usiamini, ukaweja kucheki pahali na penye na bamo huyu mwanamke akatoka. Bahati nzuri ni kwamba kumbe hakupitia kule mtoni, aliweja kupitia kumbe kule kwa chochoro chochoro kwa mapango fulani zenye na bamo kumbe sasa zile pango manzee ndizo zilikuanga mambo mbaya. Bado amini usiamini, mami hapa nakwambia kweli amekauka na yule Jimmy Saika Vinonzuru, yani yule mtoto mdogo. Rieta, amekata kauli liwaro na liwe, heli ya daddy ye mwenyewe lakini mtoto asije akaiaga dunia. Lo gafra, maskini alishtukia bado na kuna washenzi wamfuatafuta. Hii ni mbaya. Vipi maneno? Lololo, cheki. Unda plani ya speedy speedy. Nyayo sasa naweje kufanya kurudi nyuma, washenzi wasije wakoje kuelewa pahali na penye mami akapita. Hili nalo lilikuanga ni genge lenye na bamo kumbe lilikuanga ni la wale wa Diangara, na lilikuanga kumbe sasa na ishara kuonyeshwa kwamba huyu mwanamke lazima aweje kuiaga dunia. Cheki zile mapanga zenye wajiga wako nazo. Fika hapa kumbe sasa walitatanishwa na Nyayo. Ala, akaenda wapi? Aya, hezi kuwa pale amepitia area, lakini vipi wololo maskini kweli? Oka bawe, oo leta panga, kisha na mana, ye mana. Shwali kabisa, hao ni wawili maskini kumbe maiti. Lakini woishe maskini hapa kumbe una habari na mna gani? Kike yuo aliweja kuona kijiji furani upadu wa pili kule kando kando, na akaweja kuonelea kidogo, haswa etini yaweja kufanya kuelekea mpaka area zenyewe zile. Lo, acha sobua ama kumane vipi? Lo, makosa alinyuesi. Wacha sema manze kuja kuingia kule mtoni, na maji na yo kumbe sasa manze kweli ni kama ya chemka chemka. Na mtoto mdogo upadu wa pili kule badu wa memnyaka mkononi mwake. Woishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana, labda bati hapa zitoke juu kwa mwadhani zikunyeshe kamvua. Maji yazidi kuwa mengine manze pale kumbe ni ajali weja kupata kijiti eti sasa hivi naweje kushikilia. Uzito wa maji maskini kumbe bado hapa wamvuta. Makosa. La la la. Kaumane namna gani? Alifika pale na kawe, yani abamo aliweja kuona ya kwamba makosa maskini kweli hapa maji sasa yamemzidi nguvu. Wololo, na kaona kweli atazama. Kumaanisha namna gani? Alimuomba Lord Shiva mwenye na abamo kubwa sasa ni ile miugu walikokuwa wao, yani waiabudu. Akaweja kusema ndio mimi nina makosa lakini sasa hivi naweza itikia kudedi, lakini kumbe huyu mtoto lazima naweje kupata kuishi, kwani ye mwenyewe tu ndiye ataweje kuwa kiongozi upande wa pili kule kwa ule, yani ule mji ama ule ufarme wa Mashmati. Mahenga Bahubali Coach, Mahreda Bahubali should deliver. Right, maji alianza maskini kumbe kumzikazika, lakini una habari namna gani lolo maskini kweli? Alikata kauli sasa mtoto naweje kupata kumnyanyua airi airi. Chunguja, kagua, tizama woishe maskini mambo namna gani? Liwaro na liwe sasa amekata kauli woishe. Aha, kana kwamba kumbe kuna mtu mwenye atakuja kumuokolea. Haisuru kube wana kijiji na wao walikuanga wanapita inadi akinagetua vichunguja. Oho, walikuanga eneo lenyewe lile lolo maskini mdogo mdogo akaja kupata ai. Nekeki
Meru. Bahati nzuri kumbe kuna mwanamke mwenye huaga apati watoto, akamuona mtoto maskini kule upande wa pili baharini. Hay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 
ujiga. Wewe na uharakisha nani? Ralala. Mtoto aliweje kupata kunyanyuliwa woishe. Tizama kagua sorora mambo ni aje. Mara hiyo hiyo lakini kumbe ni aje. Madhi hawanga aliweje kupata kuja kumuoko wa lololo. Safi. Kamshenzi alikuanga amefungililiwa na kamba na wenzake. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe aweje kuvutwa moja kwa moja mpaka kule kando kando. Imagine. Okorea mwenye alifurahia ni madhi. Imagine yeye mwenyewe huaga hapati watoto. Lakini tulide kato lakta hako za. Yes, mimi nimeona tu mkono ndio ulikuaga umemushika. Kama kwamba kweli ameangalia kule milimani. Ati nini? Mami alikataa na mtoto na akadai ni kwamba kumbe sasa huyu ni mwana wewe. Chaki. Walielekea pahali na penye na bamo wale majangili wawili wakauawa. Waonekana kana kwamba kumbe hawajinga walikuangana mpango wa kuja kutaka kumwangamiza yule shuri. Lakini kama nene namna gani? Hapa oride kuna lopango lenye na bamo hawajailiona maisha ni mwao. Lagta hai is gufa se khud rasta nikalta hai. Wo amma ne huyu mtoto lazima arudishwe kule milimani. Kwa hali unasikia kumbe kuna wengine wenye namba mwanaga akili mzuri. Piti bachi kwa unasema namna gani tuweje kumrudisha mtoto aende akauawe na wanajeshi? Hapana. Ah. Oh, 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 atubishani. Yeye mera beta hai. This is my baby. Huu ni mwanangu. Very good. Mimi kwanza sinanga watoi. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa miungu ndio yenye namba ikaweje kunipatia huyu mtoto na nitaweje kumtaja kwa humlima utambulika nao kwa jina Shiva. Amini usiamini wewe. Hilo pango liweje kufugwa bio bio. Makosa. Tizama pango na kuambia kweli lililojua kuwekwa mawe. Mara that basi kumbe ikaja kubaki ni aje. Rieta. Safi. Mtoto hakuaga amekerewa jiwe. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba bado alikuangaiwa kuwa baada ya miaka chunguja Shiva mwenyewe die huyu. Akiwa na kegere upande wa pili sababu alikuaga ni mtoto mtukutu wa kutoroka toroka. Ah? Yes, anauliza mamake nini chenye kinakuanga kule milimani? Na madhe kumbe sasa hivi aliweje kuelewa huyu mtoto akatoka area. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba lazima angaliweje kumdanganya. Kufai bhuti. Huko kuna kuwaga na mashetani. Waacha mashetani uwaga unakula watoto wadogo. Wewe madhe una ni unandanganya. Hebu kuja tuende. Safi na mtoto akaja kukanywa kwamba sija akaja kwenda kule. Lakini Saika aliweje kuonelea liwaro na liwe. Lazima kumbe wa sasa hivi atakuwa yani akijaribu kukwea zile milima upande wa pili kule juju. Maisha ni mwake kote angalia. Alianza hali ni kwamba kumbe akiwa mtoto mdogo. Wololo, tuende kazi. Ehe. Pada pada upande wa pili. Wewe ni mara ngapi nimekukanya? Kule juju kuna kuoga na mashetani. Utakuja kuuawa siku na wakati mmoja na wale madevo. Ni ugashokera hapana. Saika you are die lakini bado ni aje. Miaka venye ilisoga, baada ya miaka 25, amini usiamini bado mjiga alikuaga yua kwea zile milima. Ona mambo. Ndiye huyu sasa. Staring ukulasani ukilipenda lakini shida zilikuwaga kumbe papa pale ni mtelezo. Wororo mara nyingi ni zenye namba mwali kuanga yua kunywa maji. Amini usiamini lakini kumbe alikuwaga na uwezo wa kuja kupanda moja kwa moja ni mpaka kule aere aere. Writer Mr. Shiva mwenyewe ndiye huyu. Cheki dandia. Asanti sana. Ye mwenyewe ni mtoto wa maji. Haisulu kulingana venye namba mwali alikuanga yua penda kutu. Yani yua pendelea kukwea zile milima kule aere aere. Kaguwa maneno. Wololo, charge. Sasa kumbe wale vijana wa rika yake ndio walikuanga washanga. Yes, Shiva yuko wapi tena ataweza kumfanya mamake aanze tena kuabudu? Imagine sababu ni kuomba kumbe kila sana wakati. Madhi alikuaga kumbe sasa hivi. Yua mtibu kijana kwa venye namba mokweli ameaguka mara nyingi kule milimani. Ona mjiga. Yes, leo hii amepanda mpaka kule juju. Na kumbe kuna pahali na penye anaona anaweza dandia aruke mpaka sasa ruti B. Cheki. Kwanza hapa kuna kamti kenye anaona aka kweli pale vya kaka time vizuri ndio aka. Ati akaka time vizuri. Manze pale vi kweli atakadandia. Anyways, utagonga mawe manze jamaa ushagae. Tuende kareke. Walala makosa. Leo hii. Pasha pasha. Ululululu mjiga. Makosa maskini alielekea upande wa pili. He. Hapo nitamaliza mwezi mzima. Hizi shida zimenisi. Zimenikuba. Why? Mamako kweli kumbe sasa anaabudu. Kumbe una habari namna gani? Madhi aliweje kuonyeshwa na nani? Yaani na mganga aweje kufanya kutoa kafara. Imagine, aweje kuchota nini? Yes, bakuli ama imagine vibuyu. Ai manna tawasi puri hogi. Yes, yaani amechota tayari vibuyu 15 na amebakisha 101. Ati ndio miugu iweje kumsikiza mwanawe asije akaweje kupanda kule juu milimani.
Man se mahaka. Sio mimi ni mugaga ni venye umeniambia shiva unataka aweje kuwa. Sawa sawa. Nenda ukachote maji. Makosa madhi sasa. Vibuyu 101 atamaliza lini? Mori walikuja hapa na akaweje kuona madhi manzi unakosea. Ugito kya halo gotora. Eh hapana uwezi chota maji madhi. Hata kama ni kwa sababu yangu acha nikusaidie basi sitaweje kuenda kule milimani. Wewe ni aje buda? Mbona unataka madhi kubwa ya kufe? Are ukul tumne kaha rakha? Bauji. Chhod mujhe. Acha tumhari jagah main kar dun. Yes, wacha nikuchotee maji at least mimi mwenyewe. Kumbe mgaga anasema hapana. Ukifanya hivyo, miungu haitaweza kukusikia. Maadhe lazima achote maji yeye mwenyewe. Tumapa hat barodona. Unataka kuniulia mamangu? Goja. Ma. Kidogo. Basi kama mimi mwenyewe siwezi nikakuchotea, wacha nikuende. Yaani niweje kukubeba wewe mwenyewe. Ai, ikasemekana bado hapana. Miungu itasikia hiyo maombi. Hapo kuna ufisadi. Weka maadhe chini aende ajilete yeye mwenyewe. Nimeona uko na mpango wa kuniulia madhi wewe. Achote vibuyu 101 tinie. Yedi anataka hobi. Bas, wacha afanye kafara. Mori ukumbe kufanya hesabu aliyoje kuona nini? Bona zichukue hii jiwe. Lenye linamsumbua mamake, akuje alipeleke hapa kwa maji. At least hiyo story ishe. Si ni maji kitu inataka kumwagiriwa kidogo madhi tena aliyoje kuonyeshwa mwanao ameguruka. Sasa tena amefanya nini? Makosa. Kudunda inadi tena alipataniaje? Cheki. Mujiga maskini sasa anangoa nini? Lile jiwe. Na imagine jiwe la kafara. Madhi sema kumtadika. Maskini kijiti kinaisha lakini jamaa siki uchungu. Kadashi ya lileu. Kwa nini liza nani? Haisuru. Kidogo. Hii ni shida. Gafra. Pwende. Alingoa lile jiwe. Wote wakastuka. Ona mambo. Ata mugaga aliyani aliingiza njeve kashati kado lile jiwe mzima eh aboti goja huyu yuaonekana si binadamu wa kawaida jamaa mwenyewe yuaonekana yuna zake mambo tizama alinyanyua lile jiwe mzima madhe manze kumbi akashanga Hii ni dume. Wacha. Yes, ata kuwekerea bega. Hakuna kuitisha usaidizi yeti kutokana kwa kina kainganye. Nini? Hii ni job ya mse moja. Waya shaga. Wow, manzezi li bust. Yes. So hivyo tu peke yake. Morio ni mzima hapa. Jiwe mazena kuwabia ratanibiri. Enalega ya denyo mo. Mulikuwa munauliza Gabriel ya takuja lini. Mwafaya. Yeman. Hili jiwe linasubua madhe. Wacha niende nilipeleke huko kwa maji. Limuagiriwe ile maji yote inataka niirudishe. Cheki. Jamani chizi. Wote mikono juu. Ha Gabrieli. Huyu ni mnonzero. Cheki. Mara hiyo hiyo nakuambia dadi. Wote walimfuata miongoni mwao. Cheki baba. Cheki jamaa anaruka na kweli amebeba tani mzima. Mugaga babadi alistuka. Hii leti shangwe. Kagua. Mara that ni moja kwa moja mpaka upande wa pili kule baharini. Babana kuwabia kubee mwenyewe ndiye ameingiza njeve. Yuaona kumbe sasa kweli huyu mtotoso venye walikuanga wamfikiria uridi kweli kuna kitu chenye kimejificha ndani yake. Ona mambo. Salala. Mara hiyo hiyo. Tizama. Kule ndani ya mto mzima. Tumbuisa. Kisha na maana. Yes. Hey, safari hajaiachia hapo. Anataka ku make sure ni kwamba kumbe wa sasa hivi amedunda mpaka pali na penye maji za tiririka kwa wingi. Yes. Akina kainyenge na kuambia ndio wameingiza njeve. Umsema nzee yuonekana ili ni jitu la binadamu. Cheki. Pali na penye maji kumbe sasa ziko yani kwa fujo. Mara that. Bas. Wacha jiwe limwagiliwe yale moji yote yenye yanahitajika. Yes. Baba, wacha nikunywe maziwa mara. Mambo yamekuwa mengine. Madhe, unaona aje? Sasa Mungu wako atakusikia. Maji yote yenye unahitajika, mwafaya. Aki ya Mungu, dio. Madhe manze nakwambia wacha morio. Hiyo inahitaji ni shangwe jo. Vigelegele. Awazi. Kalianza kubambia tu hapo. Mara that. Baba, yeah man.
sana. Mwanaume anakuambia kumbe sasa hivi kweli ameonyesha ishara ya kwanza kwake. Gafra bado akiwa upande wa pili kule mtoni, wacheki hapa kuna Lomas lenye na bamola telemka toka upande wa pili kule. Gafra lilikamu na likaweja kudunda mpaka miguuni mwake mwanaume. Cheki. Nikagwenye inaonekana ni story kuogofia hapa, wacha tu. Lakini fanya usoro una habari alishangaa. Hei burungo nayo ikatoka side gani? Akashindwa kwa ni kule milimani ni aje? Kuna miungu yenye imesikia story yake ama vipi? Hii nayo nimepatiwa ni kuwe naiva ama vipi? Sasa noma ni kwamba kumbe walioja kurudi kwake baba tena madhi. Hapa kuna noma. Mwanawe amekosa siku hizi kupanda milima, lakini kuna maski yenye alipatanga kule kwa milima, hiyo sasa ndio amechizika nayo. Sasa itabidi nitumwage maji kwa lile jiwe ama tufanye nini? Sasa kumbe una bali baba naye anataka kujiondoa pale. Mungu naye huaga anafanya kazi kivyake. Tunaelewana? Ah. Kwa hivyo Miling. Sasa unataka kuniambia vipi ile kafara tulifanya si mzuri? We, leta burugo zangu. Kima? Kujeni mletee baba chakula. Na sio hivyo tu peke yake? Yes, muweje kutegea tegea. Sasa nitamfanyia nini? Wende uliweje kuniambia niweje kufanya ile kafara mara na wakati wa kwanza? Cheki baba. Si ujo sosta hai? Usijali. Yes. Rod Shiva ataweja kufanya maneno. Haisuru. Yatiriri. Umesikia venye amesema? Lakini Chekimorio nikakwambia kumbe amechizika na ile mask. Tangu siku na wakati alikoja yani kuipata toka upande wa pili kule milimani. Okay. Vipi sasa vijana wa rika yake ndo wanakama hapo hivi kuja kumuonyesha ni nini tena? Yaani siku hizi si kupanda milima, ushaweja kupata ngamaski tena imekuchizisha. Mamako anakuhitaji, kama tuende. Mwanaume akaja kudai hapana, ndakam baadaye. Ile maska aliyoja kuiwekelea pale kwa changalawe ni aje? Wewe na ukatoka wapi? Na wewe ni nani wewe? Anaanza kuiongelesha. Kumbe alifinyilia pale kwa ile changalawe kidogo akainyanyua. Kumbe sasa sura harisi ndo hii. Ebeste tena akaja kucheki akaona hapana. Hii sura ai imetoka kwa hii mask ndani yake. Hebu ngoja. Akaja kuchukua kamti sasa kakijiti. Sasa hapa hivi kumbe ni aje? Aweje kuichonga vizuri. Aone hii sura yenyewe inaweza kaa vipi. Huyu nakwambia ni muenda. Shiva ukisikia ni jina lake. Sorora mambo. Alichora mpaka tumacho. Yes. Lakini kumbe chenye kiliweja kutokelezea hapo baadaye. Kiliweja kubaki kuwa kumbe sasa ni sura ingine tamu manzee sema supu. Kagua ya dim fulani. Mwanaume akakata kauli kule milimani hiyo safari bio bio. Lazima huyo dem nimpate kareke. Kweli huu ni chizi. Safi kabisa. Sasa jua ni kwamba kumbe bestia ameingia hapa hivi akiwa na nia ya kuja kumpata dem. Na yenyewe fikra zake hivi ndivyo zilivyoja kumuonyesha kipepeo. Kagua. Na manzeni msurwa, wacha. Kagua manze venye kweli anaringa. Wololo yoyae. Shiva akaonelea basi. Jeni. Mutaka cha mvunguni, dem na yeli mueleza, sharti ya iname. Njoo sasa chali yagu. Ni kule ukacheki kwa kare kamuti ya linyuesi juzi. Sasa hapa, manze kweli, lazima mwanaume ya kazane. Iyo sauti kwanza manze ni ya kumtoa nyoka pangoni, na je kama ni binadamu kama Shiva. Goja. Sasa hapa. Yeah? Migela uanga na wakati na dandia. Kama ni kukufa ni kufe kareke. Manzera undina kuambia kumbe mwanaume ya riruka. Cheki. Anaona demu ni kama memuwekerea mkono. Ataki kushika kijiti anataka ashike mkono. Makosa. Karibu na kubamba. Alidara. Ni fikira zake zinabuonyesha. Akaona maskini kareso kanaishia. Tatiga. Piu piu. Kareso kameenda hapi. Ngoza niko hapa chali yangu. Fata nyuki ule asali. One ndio. Eh? Kama ni kukuomu, naka mzima. Kwani, hii safari tunaelekea wapi? Kagua, sasa mwanaume imagine anaweza fanya maajabu. Zenye ajai fanya maisha ni mwake, sabutu ya yule manzi. Ona ruga. Sasa kudandia manze kumbe kule kwa zile mami. Yani, mcheku wenye yuko kule jujutu sana. Sora. Yana. Hapa. Ni wasana wakati kanga kuli kuna samsu wanaweza pata sifa. Ani angono umekufa roho. Nikuambia unipate utapata liku. Ezo. Fata. Sariba. Si ukamnye shekwetu. Salala.
Safari gani? Chungwanze tena njaroza kuja kutafuta plan za kurudi upande wa pili kule juu juu. Oya! Kareke mana. Usiwezi sare. Kumiti zingine, majabu zingine jamaa anafanya. Asa imagine you are normal. Kazi akafanya vile. Kwa mapenzi nakwambia kuna sometimes manze anakuanga kipofu na mwenye alisema hivyo hakuanga amekosea. Kagua. Sasa manze kumbe ni kuja mpaka upande wa pili kule juu juu. Bahari na penye akapoja kumuacha dem. Jua ni kwamba kumbe best amenyewes. Amali teleza. Tuende. Iko nini wewe? Sasa hapa ndio hatari. Kwenye yuko akanyewes tu kidogo. Manze tunamsahau. Kagua. Ehe. Wala la la. Hapa manze ni kukaa straight kama huyu mwenye amemeza mkuki. Kagua. Alafu hapo hivi kumbe sasa kudandia. Lazima ujikaze. Ah, ya ya. Kone ye! Wewe, iko nini? Pati nzuri. Manze kuna manini? Yes, mamizizi zenye ziko ali na maana tena kaweja kumuona dem. Mbona unakufa rota liangu? Si uka mtu andamane. Nilikwambia ota lazima nikuonyeshe. Kwetu lazima tuende. One ndio. Watani kamu. Akijaribu kukaribia na hepa. Yaani tazingine ka. Twende. Kuja. Kare. Walan. Dandia moja kati ya zile mizizi sasa kumbe na wejo kupata kupanda nayo moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule juju. Nikakueleza mwanaume yale maajabu yuwafanya hapa. Kweli kuna binadamu aliye yani aliyetimamu yeye wejo akafanya yale. Yes. Walana, wacheki kule juju kirereni. Kagua, tafuta mizizi, haraka haraka, mabambuni kuja kushikiria bio bio. Sasa nataka kuunda nini? Uta na mishale. Raundi manzeni yaweje kupanda mpaka upande wa juju. Uwafaya, shikilia kitu, kaza vizuri kabisa. Sabuni kwamba kumbe ule mshale usiporega pahali na penye unahitaji. Mwanaume na kuambia kumbe unajinyue. Tuende! Walala, ruka manze kumbe sasa. Na upande wa pili, yani mesha upande wa pili kule kwa ule mti ulio aire aire. Kagua. Yes, I am. Ripas. Weka kitanzi. Tuende sasa. Mini mnoma. Sema kufika. Eh? Yes. Umefika home. Na ukisikia umefika home, manzeta liangu umejaribu. Cheki. Salala. Sema hizo imaginations. Guy. Ah, ile tishangwe. Ile tishangwe. Lakini ukacheki kweli kwa mara na wakati wa kwanza, Morio amekwea milima. Moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kileleni. Jua ni kwamba kumbe, huu ndo ulikuwaga kumbe ufarme wa, yani mahashmati. Makosa. Pahali na penye na bamo kumbe sasa kwa ufalme kulikuanga na mengi maovu machafu maneno yaliyokuwa yaendelea. Kumbe kudunda inadi hajaiwa japata mamiti kama zenye ziko hapa. Tena kumbe kuna barafu barafu. Wacha tu gafra kando na hayo kumbe yuasikia kuna kelele pala fulani wa fulani. Naweje kuelekea moja kwa moja mpaka pali na penye yuasikia zile yani mayowe za toka toka gafra. Wacha pale kumbe sasa naweje kupata view vizuri. Kushika shika network aliweje kuona ngapa hivi kumbe kuna shore mwenye yuafato ambaya. Cheki cheki. Mara hiyo hiyo akaelewa exactly huyu ndiye mwenye nilikuwaga natafuta. Yani nafuata. Makosa kumbe una habari namna gani? Kweli mami hapa amefuatwa na genge la kikosi chenye kilikuanga ncha manorio norio manotorious hatari kubwa. Tuende hey. Makosa. Majangili ni ayao ilikuanga kumbe sasa ni waje kupata kumwangamiza madhi. Kidogo mwanaume naye kumbe sasa nikakwambia kuna yani yes kila mtu anakuaga shujaa kwa yani kwa mapenzi. Tuende kazi. Kike naye hapa yuo jaribu kuja kuwapigisha chenga wale wajinga wasiwe na habari na wao walikuanga wamewekewa mtego na mami. Kagua mambo. Iko nini wewe? Washenzi wamekama pa kumbe tena kwa fujo. Fuata yeye. Wololo. Wajiga. Morio naye ni nyuma nyuma wewe.
Mwadoni ya dago dhimera. Siyati ni kuwada tu kama mujiga arafu tugitena ka umane mbaya. Kumbe kufika place ingine kama hizi. Kike kwa jina Vandhika juwa ni kwamba kweli alikuanga uridi kweli ya meshaweji ya kuele wa exactly wasa wa medunda kwa mtego. Warieta. Vipi sasa? Kasi. Leta kitu. Mara that that. Waya nikipaga. Monio. Wa fuga breki. Ya. Yeah. Ati what? Jamari stuka. Na ni mwanamuke. Mwadhani Jehova kafura wale wengine sambaziwa nimishare tata walala iko nini oi washenzi kitu ni mteko ikasemekana pale kumbe kike na weje kupata kuwawa wauwe nani huyu nakwambia ni moto wa kuotea mbali tambue na jina Vandhika mmoja miongoni mwa walio kuwa mawaria wa area zenyewe hizi mashmati cheki vipi mambo waya leo mtaweje kuelewa kweli mmepatana na ndume nyimwaona mwanamke lakini kumbe msiwe na habari ni nani? Je, sombo dhaka. Huyu ni nani? Ye! Yeah. Okabawe! Ye! Yeah. Woi! Makosa, huyu aliuawa. He, we. Ile tishagwe. Yes, kioko kipeze cha mukamba, wasiata. Ambari gani? Kidogo kumbe una habari na mna gani aliyoje kupatikana kweli na shanga fulani. Hii nayo ukaitoa wapi? Lululu. Alipas kesi haya. How comes you got this? Yes. Abana niliweja kuipata kwa uvaru metuliweja kumuua jagiri vurani ama jama vurani. Aliyeweja kuwa amekuja kumuua kore mwanamke na jina Davasena. Ate what? Sasa hiyo ni story gani unanipatia? Mwja chordo. Mwja kufa wacha mali. Hey. Mwanaume. Maskini na venyali kwa gati ya meuda purani nzuri na huyu shori. Akaona apana. Ikasemekana namna gani miri zizikwe. Kisha na maana pale kusije kukaweja kuachwa chochote. Wamededis wati ya we. Sema kujisunda. Hei. Huyu ameonekana ni moto wa kuotea mbali lakini kumbe una habari namna gani. Mwenzetu walikata kauli lazima weje kujua hawa na wao wanaishi wapi. Cheki. Orede kube sasa waliingia kwa pago fulani. Cheki mwanaume pali alijisunda. Alikuja kitambo. Yegi nyagatende. Alright. Kulenda ninda ni kumbe una habari ni aje. Hapa ndiko pali na penye naba mokumbe kulikuanga kwa kina Vandhika. Kike nikakwambia ni moja miongoni mwa wale waliokuwa ma warriors hatari sana upande wa yani wa Mashmati kwa huu ufarme. Lakini kube kwa huu ufarme wao wenyewe walikuwa wamejitega kwani walikuwa ni kikosi cha ma rebels. Virgati prapt hui sardar. Riet. Kube, already sasa chief ni kuja kuletewa ripoti. Yule jamaa waliyekuwa wamemtuma kuja kumuokoa mwanamke fulani pale kwa yani kwa jina Davasena amekufa. Wacha. Unalia nini motuko? Wewe kwani nikiweze aina gani? Tuga sana. Leo hii si wasana wakati wa kulia. Ni wasana wakati kumbe sasa wakoja kuungana mkono na tuje kuhakikisha ni kwamba mission yetu tushaweja kuikamilisha. Una habari namna gani? Mwenye na bamo yajulikana kwa jina yani Davasena, huyu aliyekuwa ndiye malkia, lakini jua ni kwamba kumbe alikuwa gamefungiririwa kwa ufarme. Sasa kamili wa Mashmati. Madhe alikuwa gakumbe sasa hivi. Kweli amefanywa mfungwa hapa kwa miaka ama kwa muda wa miaka 25. Sasa kube chief alidaini kuwa bakube sio wasana wakati kumbe sasa wakulia. Sio hivyo tu peke yake. Lazima this time waweje kujitolea. Cheki. Mutuko alijam. Manzeni patiwe hiyo janta. Riet. Vandhika kiwa yuwaongoza wale mawaria wengine ndiye alikuanga yuwafahamika sasa tena mdiangara zaidi. Na kumbe sasa walikuanga kweli na yani na kiapo kimoja wakiwa wote. Right. Kazi yao wataweje kumbe siku na wakati mmoja kumuokorea Davasena. Alright. Kisha na maana. Cheki sasa. Walikuwaga wanavaa maski. Kila mmoja sasa. Ona ruga. Kumbe, ile maski yenye na bamo mwenzetu waliweja kuipata kutoka kwao, ilikuwaga imetoka hapa. Na ilikuwaga exactly ni ya sura yake, huyu kike tabulika na kwa jina Vandhika. Amini usiamini? Wacha kumbe jamaa kunyemerea. This time waliweja kupata nga kweli sasa ni aje. Kafara imebambanare bin kererembe. Cheki. Oh. Okay. Nimeerewa. Kweli, kuna mambo hapa. Sardar, Maheshmati mein humne Mahavir Katappa ke bare mein logon se suna. Riet, upande wa pili kumbe kuna huyu mwana warrior waliojua kuwa umesikia sifa zake jamaa tambulikana na jina Katappa. Katappa kweli kumbe wa sasa hivi already kweli na yalikuanga mmoja miongoni mwa waliokuwa ma warrior hatari sana. Noma ni kwamba hangaliweja kuwasaidia sababu ni kwamba kumbe jamaa alikuanga mtumwa upande wa pili kule kwa ule ufarme wa Mashmati. Amini usiamini? Ni shida bin matatizo. Jamani mnoma zaidi, lakini haezi akawasaidia. Na kuambia Mashmati. Ukisikia Mashmati sio pengineko. Ukisikia Katappa die huyu upara.
Na kuambia ni aje aje aliye na uwanja kichwani mwake. Walio hii namna gani ni aje? Ikaja kusemekana kuna Sheikh mwenye na bamo, kumbe sasa huyu naye alikuanga muuzaji masuodi wa gwang. Na kumbe wa sasa hivi amedunda area zenyewe hizi haswani waweje kupata kubonga na Katapa. Sababu kasikia namna gani? Katapa ni mwana warrior. Okay. Na sasa huyu jamaa na yali kuanga yu ataka haswa paga zake niziweje kupata nini market. Cheki. Upanga na ndio huu sasa umeletwa. Haswa kube Katapa na aweje kufanyia testi. Kwanza, emanze kweli kweli ukiwekelewa kwa kilo cheki, ukiwekelewa kwa mita, manze na kuambia ina balance ingine wagwa. Waonaje? Yes. Hizi ni sisi waga tunajitengenezea. Cheki. Testing. Yeman. Iyo panga si mbaya. Lakini kwetu wanga tutumi hizi. Niluahudha muno. Ate! Kitu nyepesi sana. Wee! Hey, ayo ni matusi bana. Kwani we mwenye uneza pigana vita ngapi kabla uchoke? Ate what? Chuga sana. Ukimuona jamaa kweli uwanga hamei ki, yani nywele kichwani. Ni mandevu tuwa konazo. Uni wrong number. Up ni raftar. Chaki. Ati wasema nini? Wase. Tulieni. Huu ni mse wa vita moja. Gafra. Katapa ilibidi kumbe tata hivi. Na weje kumfanya test. Si vita. Kumfanya test hapa mwana shake. Ni aje mkori inochunga. Tuende. Atina ile panga yake. Yenye anaringa sana ati ndiyo mambo kusema. Ngoza. Lalala. Hey. Unakonga mzee? Huh? Unakonga mzee? Tapa. Lala. Kamze. Chunga sana. Mwanaume pa kumbe sasa yu wakurumia. Kama ni vita. Utasikia uzito. Yet. Ngoza. Waya kapaga. Kalikataniswa ungaliweja kufikiria pale ni kijiti. Jamaa chukua kai. Ini maajabu gani? Pole sana nani. Imagine kwamba kumbe una habari hata Sheikh alishangaa sana. Hajaiweja kumuona warrior mwingine mdede na mdiangara kama Katapa. Akadaini kwamba kumbe ameenda kokote. China Greece pasi ya kuigineko, lakini huyu mseni mnoma. Amemuinamishia. Kama tuweje kukula. Lakini Katapa aliweja kumshow hapana. Iza sana manzee, mimi siwezi nikakula na yani nikakula na maguest. Already mimi mwenyewe ni mtumwa. Ati mtumwa. Hai. Hatiar khane ke adhipati. Manzee mtumwa ina gani bana? Gulam? Haslam ji. Aisa gulam kahan hoga? Jo yuddh ke liye hathiyar bana. Yes, wasikia kulingana pale kweli na Mashmati. Already ku yani kulikuwaga kweli. Nayo yani nayo matamshi yamesemwa. Misemo yenye na bomo kumbe haswa wewe mwenyewe ukiweja kuwa kumbe sasa ni mtumikiwa yani mtumishi wa hapa utaweja kuishi mkuu mtumishi milele. Ni pesa ngapi itabidi kumbe sasa niweje kununua uhuru wako mara 10 mara 100 lakini iza sana. Manzi, mtumwa ni mtumwa, mimi nitakufia hapa. Hilo ndilo jambo lenye tu naweza nikakwambia, imagine. La la la. Ye mere purkhon ka vachan hai. Wachan dene wale is dunia mein nahi rahe. Yet. Lenye liko ni kwamba kumbe Azlam pale aliweje kuonelea ni aje. Ukweli na uhakika amemwambia, yani amemuinamishia huyu kijana, amemuinamishia huyu kamze. Kumaanisha ni kwamba chochote utakacho mirere dawamu. Siku moja uje na uweje kuniambia. Okay. Wafadari ka bhi ek chehra hota hai Katapa. Kabhi koi zarurat pade to bholna nahi ki duniya mein aapka ek dost bhi hai. Awazi Buddha boss, shikilia. Poa poa. Riet. Mwituni kuna maajabu. Huyu ni yani ni Avanthika. Ukilipenda zaidi kike wetu. Jua ni kwamba nikakwambia alikuwa gawaria. Tena ni warrior mwingine mdede na mdiangara sana. Jioni ya leo kumbe una habari namna gani aliyoje kupata nyota na akajua kuona yes. Kuna pahali na penye alikuanga kweli yuenda na akatulia. Wako hapa kube sasa hivi na kiki na jina yani Kahanjali. Vaishali. Akajua kuonyeshwa kumbe sasa leader, alafu na mimi pale niende nikatulie. Gidhana muda wangu umefika. Riet. Penye alikuanga yuatulia kumbe sasa ni kule baharini. Kwanza akirusha mkono wake upande wa pili kule baharini. Yes, anagusa na omena, anasikia vizuri sana. Ona mambo. Kidogo aliangalia sura yake kwa maji. Ni kama ayuayona kwa kio. Manze anaona amechapa. Ona lugha. Kwenda hiyo sura manze si ya demka mimi. Haisuru. Yes. Vipi mambo? Nikoja kutuliza fikra. Ona maneno. Alirushanga mkono wake upande wa pili kule baharini. Omena nazo ndizo hizi. Sasa zina mguu, yani zina mguaragwara. Kike manze yu asikia poa tena pale vi sema kurelax. Ni aje, inamisha kakitwa. Hapa una habari ataneza akamaliza risali moja. Kama kweli, ametuliza fikra zake. Chunguja mambo. Asiwe na habari kube.
kuna secret admirer. Ndiye huyu. Heri jamaa manzi apugie hewa. Na imagine kwa maji. Ona mambo. Ehe. Manze manze. Nilitoka geshagi manze nikuje nitafute huyu dem na yuko poa. Kwanza alinoki mkono. Na kunuki mkono lazima kubia gechora tatu. Ona mambo. Sasa supu, haga liweja kuelewa ni kwamba kube anachoro wa tatu sababu ni kwamba kumbe kacheki kuna tu amena tonye tuna mdaradara. Ini noma. Kagua. Mdogo mdogo. Eh manze yu asikia. Eh utotu amena leo manze tunanituliza juu. Kumbe angaliweja kuwa na habari manze jamaa amepungia hewa mbaya. Inaita goma penzi dugu. La la la. Alafu kumbe sieti nita, yani nitatu hivi hivi. Yua mchora kitu harisi. Kitu cha huku eli hata mwenye kicheki. Atanoki. Gafra. Aliweja kushtukia ngani kwamba kumbe vuvusera imepulizwa. Hiyo ni tarubeta kawaida ya kule manyumbani. Sasa kumbe una habari chifa akaweja kudai ni kwamba kweli wako na nini? Fiko. Na nafasi. Sababu ni kwamba kube wataweja yani wako na nafasi ya kuja kuingia upande wa pili kule mash, yani mashmati. Sababu ni kwamba kube kuna huyu jamaa tabulika naye kwa jina Barara Deva. Barara Deva ndiye mwenye namba mkubwa sasa aliyekuwa ni kama mfalme area zenyewe zile. Lakini itaweja kuwa kube siku na wakati moja ni nini? Agodunga. Ni birthday party yake. Avandika ndiye mwenye namba mkike aliyeweja kupatiwa ile nafasi ya kwenda kumuokolea yule kike wetu na jina Deva Sena. Ama Queen Deva Sena ukilipenda. Kike alikuja hapa mzima mzima. Dio baba, wekea mimi hiyo kago. Jua ni kwa bakube sasa hivi, kiki amechaguliwa tayari. Kidogo, alionekana na tatu, avandika nini? Supua listuka, dio hata ye mwenyewe anaiona. Imagine, akaweja kuonyesha ni kwa bakube, unajihusisha sana pale na urembo, kuliko venye unajihusisha kweli na ile, yani, ile mishoni iliyo bere yako. Kike haku amini. Guy, hii inaweza, yani inawezekano, iweje kumnyima ile kazi. Heyo! Alimshika mkono maskini tone pale kumbe la machozi yakamwagika. Habari kubwa ni kwamba kumbe alioja kumuonyesha chief. Umesikia uzito wa hiyo machozi? Jua ni kwamba kumbe sieti ni uoga niko nao. Na so hivyo tu peke yake. Yes ati tena. Si uchungu. Ni nari. Eh? Yenye niko nayo manze kumbe sasa hivi ukininyima hiyo mishoni, nipe hii nafasi. Na ukweli ni kwamba kumbe chief sita ku let down. Niamini tata. Enyewe kumbe chief alikuangaiwa muamini kidosho wetu wagwa. Riet. Alioja kumpatia ule ushanga, jua ni kwamba kumbe yeye mwenyewe sasa ndiye amechaguliwa. Siku ni mbili zijazo. Tunaelekea moja kwa moja mpaka kwa ufarme wa Mashmati. Sawa. Kumbe sasa vandika alioja kuelewa ni kwamba kabla hizo siku mbili kuna jamaa kwanza ataua. Yes, kabla aweje kwenda kuingia hapa. Ukisikia Mashmati, baba nikakwambia ni ufarme wenye na bomu uliokuwa mdia ngara zaidi. Uliweja kuwa umeanza miaka takriban milioni iliyopita. Chunguja maneno. Nikakwambia hapa kuna siri nyingi zenye na bomu hatujui, zenye na bomu kumbe zimewekwa padding area zenyewe. Chunguja ruga. Ufarme manze kumbe ukiwa kwa umbali ungalitamani kuja kuishi hapa. Riet. Lakini samrajyo sarvottam ajeyam daso dishaye atiya sab isko karte pranam. Cheki watu ushuru si ati watoe walikuwa wanakuja wanaitishwa cha nguvu. Imagine ukilata nyokonyoko kama wakaingainge unachapachapwa. Mwingine hapa anasema jana nilitoa leo tena nitatoa. Akire acha ujiga, utatoa toa tena na hata kesho tunakuja. Unasikia wenye hawana. Cheki ni vita. Unakosa pesa nyinyi. Nyinyi maskini ina gani? Maskini huku ni kwa ufarme wa Mashmati. Lakini kweli kuna wepepa penye pahali kweli kuliko kuwa sasa ni kule ndani ndani kwa kaso kwenye namba mkumbe wasee waliokuwa ama kweli wafarme ndio walikuwa ga mambo kusema. Mjei nayo haikuwa ga inaisha huku sababu ni kwamba kumbe yes magorofa zilikuwa ga kumbe zina yani zinainuliwa za jengo wa siku moja baada ya nyingine. Right Barara Deva mfarme wa area. Mwanaume mwenye alikuanga yua guaewa. Msi alikuanga kumbe yua guruma. Wote wanainama. Kagua. Waleo hii kube una habari na mna gani? Cheki. Yuataka kuja kuonyesha ujasiri wake. Kuna ndume mwenye ametolewa upande wa pili kule kichakani. Na ndume manze yua onekana ni makmende mbaya. Cheki. Olede kweli yani ameshikaniwa pale vina kamjeshi kumi. Na ni ndume moja.
Alafu kumbe sasa ni aje aje. Your Majesty hapa ni kubaya. Huyu ndume manze kweli anaonekana ni bin muofa ya lakini buda na daini aje. Wacha wewe. Mwenye yuaongea pale kumbe ni yani ni babake. Mzee alikuwaga kagito. Na anadai ni kwamba kumbe sasa hapa mambo ni mazuri. Huyu ni mwanangu Bararadeva na kuna chochote chenye huanga kinamtisha. Wazi. Achilieni huo ndume moja kuche kivenya tafanywa. Katapa. Na yeye kumbe alikuwaga area zenyewe hizi kawaida kumbe nikakwambia ni kama personal bodyguard wake huyu mjinga na jina Bararadeva. Je, maneno? Waya. Ndume alijiachilia mwenyewe. Watamanze pale vive nye yua kamu. Wololo kata password yake ishika vizuri sababu ni kwamba kumbe aliweja kuelewa ni anytime kana hizo mwana wagwang. One ndio. Kamze, na hapa kuna mwanawe Bararadeva, ndiye huyu kijana. Aha. Rrr. Muzae, wakuja tata wangangane. Cheki, kauzi alikapoa. Kareke. Walala, ogopa buda bana. Mwanaume na kuambia kumbe ni bin muafa ya huyu. Kitu mbaya. Kareke. One ndio. Liwaro na liwe. Ni wewe. Aye, aye, aye. Sema mambo mngangano. Jamali anza pale vikumu, yani kumwelekeza nyuma yule ndume. Aye, amanze manze bala. Weka kitu kando. Hapa kuna mchezo. Wazi buda. Wewe ni mnoma. Unasema mimi ni mnoma na mnochiki. Nimekausha mishipa yote. Ngoja, ngoja. Yet. Aha. Iko nini? Rrr, leta mapua. Kisha. Yemana. Nani mdiangana? Eh? Eh manze kuka umeonaje? Wazi sasa una habari ni yale chujo kwa pai tukuje tuweje kumshika yule dume. Eh, jamaa amekuwa hatari. Yes. Waga yuatengeneza sifa na dume. Utapatana na wanaume. Eh? Mwanyonatia. Mini mnoma. Kube dume maskini pale ni aje alianza kurusha akina kaingainge. Chaki. Makosa. Amejam sasa manze kumbe ni aje. Ameja kumuedea Bararadeva. Wacha kidogo katapa naye kuweja kuigiriria. Alikuja kama amepitwa naye. Walala. Buda kuangalia kumbe aloja kuona ni aje. Ah, huyu tutamkura nyama. Ai. Wa. Kibui. One touch. Wazi jo. Uyo ndiye mfarme wa inadi. We jeshi. Umeharibika. Bararadeva. Gooks. Anafurahia sana kagito. Chuga sana. Awazi buda. Umefanya maneno. We mwenyewe kumbe sasa ni mnoma zaidi ya wengi. Safi kabisa. Kumbe una habari namna gani? Hakuaga yua mpenda katapa. Sababu katapa alikuanga yua jua siri zake huyu buda. Akoja kumuuliza ni aje katapa. We mwenyewe uanga sometimes manze unanitisha. Sababu ni kwamba kumbe unanichukia ile mbaya. Lakini imagine una riski maisha yako ndio uweje kuniokolea. Kwani kunaendaje? Dalkar meri raksha karte ho. Aise katappa. Kya kumbe una habari vipi? Sasa hapa Bararadeva aliweja kumuonyesha ni aje nitakupatia zawadi. Na ile zawadi uitishe tu zawadi moja. Ask for anything. Kumbe katappa kusikia vile hakuaga na haja na uhai wake. Aliweja kumuonyesha ni aje Queen Davasena umemfugia kwa miaka 25. Tafadhali je, mbona usije ukaweja kumuachilia? Wacha kumbe ni aje kauzi tena kuja kusikia ti jamaa badala aseme yeye mwenyewe aokolewe. Yaani kumbe sasa afunguliwe, akuwe uhuru. Anadai ni kwamba kumbe mwingine afunguliwe. Aloja kuonyeshwa sawa. Nitakupatia nafasi uweje kumuokolea Queen Davasena. Na kumbe ile nafasi nitakupatia kumweka uhuru ni kumuua. Ukimuua kiki yako uhuru hata teseka tena. Imagine. Na kautaki. Wacha kumbe ni ajaje akulwe na shida mpaka maisha ni mwake. Wacha miaka 25 mpaka kifo chake mami. Wololo yo yae. Nikakwambia kawaida. Ni ufarme wa Mashmati. Hapa siri ni nyingi zenye na bomo kumbe sasa zimejifunika area zenyewe zile dadi. Riet. Kuwa na habari ni kwamba kweli ukisikia kweli kuna Queen Davasena mwenye na bomo kumbe sasa amekuwa kizuizini kwa miaka 25. Mwanamke mwingiani sio mwingine ilihali na die huyu. Chunguja sasa manze kweli huaga yuafanywa ni yani hata si kama mtumishi. Imagine kama umbwa. Hey! Wawa! Amsha kichwa.
Fala manga. Kube akina takatapa wao wenyewe ndio haswa wanakuanga na mauchugu. Ukaweja kuona habari nikakwambia ni watumishi, yani pale kweli wamekuwa watumishi kwa muda na walikuaga wanajua hali yake huyu mwanamke yeye ndiye nani hapa kwa huu ufarme wa Mashmati. Madhe sasa kube kwa mwisho wake. Hakuna jambo nzuri angaliweja kuja kupatiwa hapa na Bararadeva, hapana. Yote tu ni matusi. Amini usiamini. Nyajaje? Wewe amsha kichwa. Wa dabura umaskini. Wacha tu. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Guks. Kakono. Hapa yu acheka tu. Chuga zaidi. Ni wasana wakati na muda wako wa kucheka. Kuna siku na wakati utakuja kupiga magoti kweli wali ya mzai. Deo sena. Ni aje deva sena. Zul. Umechapa mbaya. Imagine. Riet. Madhe kumbe sasa ni aje mpaka unywele umemfunika surani mwake. Wacha kidogo kumbe una habari namna gani sasa hapa. Oh. Alikuja balani kuja kumuonyesha wajua nini. Imagine kwa muda wa miaka 25. Oh. Nilikuwa nimekuambia nikuoe ukakataa. Bi. Sasa angalia. Hilo jina lake limenyamazwa kwa muda wa miaka 25. Ni jina gani hilo limenyamazwa? Kano ke sanato me. Hakuna mtu mwenye huaga yuaongea. Na wewe bado umekuwa mtumwa. Ushaiweja kusikia kuna mtu mwenye na bama wanaboga lile jina Nyangao. Wewe. Mahishmati bhul chuka hai Devsena. Right. Mahishmati washaweja kusahau kabisa lile jina. Yeah. Na ukweli ni kwa bahari taja tajwa hapa. Siku hata na wakati mmoja. Mamlete. Ni mimi ama ni watu wawili tu watakapoja kuwa wakilikumbuka. Mimi na wewe. Mimi kawaida nikiweja kusherekea ufarume wagu. Na we kumbe sasa ukiweja kuongoja siku na wakati wa kifo chako. Lakini amini usiamini kana kwamba kuna mtu mwenye haku waga yu wakufa roho. Ni huyu mwanamke atabulika naye pale na jina Devasena. Dono kichaye haturie. Lololo. Matusi nikakwambia. Na kike na wejo kupata kurudisho upandwa pili kule kwa pango rake. Wololo, wafungwa, yani kumbe sasa watumishi ya kuna lolote lenye wangaliweja kusema kina katapa. Yote tu ni kuweja kupata kunyamaza. Mamina mna gani lakini yalikuwaga yuwaelewa na mna, yani yuwaelewa vipi? Siku na wakati mmoja ni aje, mumba wake ataweja kumkujia. Na amini usi amini kweli mumba wake ya kimkujia. Mazuri lazima yataweja kupata kutendeka, cheki. Kumbe kwa ule mdao wa miaka 25, amekuwa kube, akiweja kukusanya vijiti. Sasa zimekuwa kuni. Na amini usiamini, lenye liko ni kwamba, yuwajua vizuri hizi kuni, ni za kuweja kuchoma mwili wake Bararadeva. Si za kuchoma mwili wake madhe, apana, ye haezi akajichimbia kaburi. Na alikuwa game ya mua. Onaisho leke nyongo gerere. Niguwa mua kiyoka igaigea. Moto utakuwa mkubwa. Hizo ni kuni za miaka 25, imagine. Hiyo ni kumaanisha aje, huu madhe manzi yako na mauchungu mengine mabaya zaidi. Ziliwadia zile nyakati za majioni jioni, najua ni kwamba kumbe katapa alikuwa ngatieri amepatiwa nafasi ya kuja ataka kuja kumuokolea madhe. Akaweja kupatiwa nafasi this time ni aweje kuja kubonga na kike. Ni aje? Katapa jua ni kwamba kumbe heri kweli sasa hivi angaliweja kuhatarisha maisha yake, lakini aweje kuelewa vizuri Lady Devasena mwenyewe ameshaweja kuondoka toka ilia zenyewe hizi. Hey mami, itikia sasa. Hata sisi wenyewe tunateseka kwa niaba yako. Lakini mami alikuanga yuelewa siku na wakati mmoja wajua nini? Mwanawe hajakufa, atakuja. Katapa kuna popote naenda. Mwanangu lazima atakuja na yeye mwenyewe ndiye atakuja kuniokolea. Ate hote. Kai, huyo mtoto mwenye tulisikia alizamishwa, yani alizama maji. Mami bado yuamuonyesha Katapa. Wewe kwani imani yako iko wapi? Mwanangu na yuko uhai. Penda usipende. Pratiksha me aap kyu itra kash. Huyo hayuko hai. Sasa unasema kitu hakuna. Hizo ni kama ndoto za mchana. Tafadhali sasa mimi naweza nikakufungua hizi pigu haswa heri waache wakiniua nami pale niweje kuhakikisha kwamba umepata nafasi ya kuchomoka chomoka. Ate what? Maadhe tafadhali itikia. Hai. Sekawa igu wakana makinyaka anejuere siyara hile igikune kamatu. Nini baya? Kafra aliangusha zile vijiti. Kidogo. Wewe. Unaonayo sura. Imekuwa vitisho. Ha? Nikikuambia mwanangu atakuja, jua ni kwamba kumbe sasa hivi niliweja kumzaa kijana miaka 25. Huyo ndiye mwenye na bamu atakuja kuniokolea. Tunaelewana? Yes, na usifikirie ni yakwamba kumbe sasa nimekuwa nikivunja hizi kuni, kwa hiyo yani kwa huo muda wa miaka 25 kwa mazishi yangu hapana. Bararadeva nakwambia atachomewa hapa.
Lololo. Na huyo mzee lazima atadedi. Na atawawa na mikono yake Bahubali. Tarinde. Mwanangu lazima atakamu. Mera beta us Bhalal Dev ki chita ko mere haathon se agni dilayega. Wololo. Mami haogopi. Ya kwamba kumbe sasa ameongoja kwa muda wa miaka 25. Kuongoja siku zingine kama 5. Haitaweza kuwa balaa kwake. Kwa hivyo mwanangu yuaja. Ndio kanywa shuru. Wazimu. Ni hati yawe. Katapa na kuambia linyamaza. Sasa mwenye yuambiwa na kamu. Na hapa hivi kumbia mebangaishwa na mapenzi kiaje. Wacha vandhika supua likamingi hapa. Neke. Zana. Zana kuna mse mwenye alini, alinifanya vitedo. Na najua vizuri. Akinitekia pa uza ma lazima atakamu. Sasa unabari ni aje. Kashairi kuboka diari. Weja kuonyesho ni aje. Kuja piga seti hapa. Sasa kashairi, apige seti, arafu avandika, na hepa livi kumbe cheki, uta na mshale manze, ako steady mbaya. Guzama kikamu, na mada, kashairi, die huyu. Kumbia ziwe na habari kweli, anawida binadamu, na nijama mujaja sana, si munyama. Ako nyuma, yani yako juu yake. Haleluya. Newe, kisha, jama manze kweli ujanza wake, hapa hivi nakuambia, amekuja na kaburungo. Kanitangwa kakago, ni aje mada. Cheki, kweli, haya zitaka kumuumiza kike, alikuja na kagreen snake. Sio ile, yani nyoka inakuwaga sumu, haa kanika mbabo vitisho. Sasa kike, yani kutambatambo, aliwejo kufikiria ni ya kwamba, ni nyoka metoka kwa muti. Cheki, alafu kanyoka, manze sema kumsorora. Sasa kike haizi enda popote. Alafu, yona yota tu ya ngongo. Zana ili kwa ya kamkono, ya ngongo na yo. Jua kwamba hii ni tayarisho. Cheki, ya mkono ili kuwaga tayarisho la kwanza, hili ni tayarisho la pili, sababu atampenda. Sasa pale kuna kamukia, kayure nyoka, kenye na bomo kanamugusa gusa kike. Sasa kike, anafikiria ni kamukia kanamugusa ngongo. Kube, baba, huni makmende, mguluki, wakanyuge nambari 37 kuongeza sumu ni nandururu, niende muru, ngoja. Kike aliweja kumuonyesha nyoka ni aje, mbere mbere, kisha, wa, akakatupa. Cheki yota tu. Manzime bamba noma. Akuona. Hata kuangalia kule juu ya miti. Hei kuku neo nyoka zeli. Huku ni nyoka tupu. Na akachomoka. Kube sasa kasheri kuboka. Ilibidi sasa akamu. Wamekama sama wili. Jamaa yuko. Lakini kasheri alimuuliza haya. Kwani miti inachorana? Ebu angalia. Ate! Yanu wafalali kuangazuya. Manze manze ile tisha angwe. Uoni kimpata. Akia mungu jamanda muagili ya mishare. Ashagae kube cheki. Alionyesho wapa hali na penya taeda. Wewe, unaenda wapi? Abandika, makosa na kube. Kesho diyo pa, yani ndiyo wanaenda upadu wa Ishmadhi. Molio, aliwacha kube sasa nyayo. Nikakwambia ilikuwaga nitayarisho. Kike nae, akuje. Juoni kwa barafu, hii ni kumanisha ya kwamba kweli zile nyayo. Anazicheki cheki vizuri tena zaidi. Ona maneno. Mbuga mbuga tata. Sasa Molio na yuwa guruma hapa. Hii, umona mke manzi. Hii, uo demzo. Nimemnuo kila kini. Yo abega diyo ilikuwa ganoma. Cheki, akona kare kamaski kake kike. Masi? Yes, unichekeshe kidogo kafura. Wa mshara ulimutuwa maskini pale kwa kakija kake. Kare ku. We. Amekuja. We. Ucho ni meja wangari. Aki ya mungu. Uyo ni meja wangari. Hatari kubwa. Hey. Mishare ye. We, mishare ya nini? Tati. Goja tuoke. Gafra. Unaitwa nani? Leo unaende wapi? Sasa ndio umeongea. Mimi naitwa Mr. Shiva, sina ubaya mzee hivi. Waya, mshare tena. Morio, maskini kumbe sasa nikuja kuikiga. Muadhani, huyu ni yule unasikiaga wale wanawake wa Nyeri. Kitu baya. Aliona shimo. Alright. Faster, uda mshe, yani uda plan ya haraka haraka. Kule kwa lile shimo aliweka makuni. Kiki akikuja ataingia huko binvu. Safi na akafunika. Okay. Wale rudi mafichoni. Huyu amekuwa hatari. Alright. Mutego shika kitu. Mutego baba kitu. Wa! Uwe kai! Oho. Nilikuambia aze. Wanamuona kuangana kilimob. Yes. Sasa akalia umeaguka kwa shi. Avandika. Uko hapa ama vipi? Kafura. Maskini jamaa kaelewa ni aje nyuma yake. Bas. Mimi ni beikuisha. Nani unachorachora wewe? Majina yako yote kamili. Nataka kukujua wewe mwenyewe ni nani. Na uoge ukweli. Jamaa nasema hapana. Mimi mwenyewe ni kapada kutoka kule milimani. Naitwa Shiva. Ati unaitwa Rod Shiva Gafra. Na kike kwa serious maskini pale kumbe ni aje. Amemdunga kiasi ni kwamba bestie. Hapa yuwavuja. Imagine yuwavuja damu. Badadada.
Yes, wewe kwanza nataka uweje kuniambia kila kitu. Lakini sasa kuna rojabu moja tu nataka uone. Gani hilo? Wewe ni nani? Tom. Ukijiangalia vizuri, sitaki jina lako. Nataka ujiangalie. Kiaje? Niambie, jamaa yuwafuja hapa. Wanaoge juraga. Aki ya Mungu. Hata ukiniua, jabu ni moja. Na nitakuambia kiume. Yes. Nilikuwa nataka kuona hiyo sura iliyokuwa imefichwa chini ya maski na nimeiona. Ati? Kiritu wakastuka hapa. Alonyeshwa ni aje? Wacha nikuambie hivi. Sijakumalizia. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Na chenye iko, nimetoka huko kwote kuja kukupenda. Ati! Unipende mimi? Kafra, waliteremshana. Maskini pale kumbe kiki akiwaje kufikiria ti jamaa atamuachia pale. Aliwaje kumuonyesha ngoja. Venye uwaga unajifanya warrior. Niendo kuelekelea ati wetu yake hongo hiyo niguo ndigakwende. Ngoja. Ninakuambia hivi. Lalo, kwake Morio ni penzi, kwake kike yuaona ni jaro. Alianza kumvua mdogo mdogo. Wacha nikutunze. Neke, reke kuka shule. Unaonekana wewe mwenyewe hizi mavazi umevaa hata. Yaani mavazi ni mzuri lakini venye umevaa ndio baya. Cheki. Yeah man. Kike amekuja vita, jamaa amekuja mapenzi. Wasi hata. Na umeumiza roho. Umeumiza roho. Ngoja. Sijakumalizia. Kanywele na ako manzi. Sema manzi pale kupigwa mmosodo. Yeah man. Yes. Kaye. Na kuwaga na nywele refu hivyo. Hata ajui. Kisha. Wea kuja na vita. Nilikuambia yangu ni mapenzi. Alafu. Chenye kimekuharibia. Uwagi. Yes. Ebu piga shawa. Kaiye. Ni madharau gani hiyo? Cheki Morio. Hata mimi wanza nijipige hata kama nilikuwa nimejipiga ingine. Walan. Bado tunaenda. Si ndio? Wacha nikuonyeshe unakuanga mrembo. Ni venye wewe umejiachilia. Kuja kafra. Manze chuna chuna pale ni aje aje tumatunda. Utuona tu manze una habari vipi? Cheki. Yes, kutufinya nakuwa. Haraka haraka tunaitagwa tu grapes. Yes. Alafu kamu sijamada na wewe. Utu ni tua macho tunaitwa wanja, alafu tu lipstick natuo. Ongoza. Sijamaliza. Kadamu nako. Mua fire. Kisha sasa chenye yani chenye ni kibaya kabisa ni ile vazi lenye umevaa side ya chini. Yes, linafaa kuwa la red ndio yani limachi upande wa pili kule juu, yani na lile la juu. Ngoja, inaitagwa mix and match. Jiangalie kwa kio sasa. Juzi alijiangalia kwa kio akajiona manze pale amechapa mbaya. Lohi. Hiyo. Asi. Cheki, ebu imagine hii. Eh? Na hii. Ni photocopy ama ni duplicate? Lakini mimi. Wow. Yaani umsema nze nguo kube na kuwa ganazo ni venye si, yani sijuagi ku mix match. Lololo. Morio. Amemuonyesha vipi? Janjaruka sasa. Maski ndo hiyo. Sasa ndio alikumbuka nga. Jamali kuyanga milima. Ndio akuje kwake. Ili kuanga ya mine. Manzena nilipoteza nga upande wa pili kadunda kule kwa fall. Si ndio hiyo. Umesikia nimetoka Nyogosto sababu yako. Ukafikiria hapa ni mabomu mchezo. Eh, hey, ndio nifike hapa. Kaye kwa sababu yangu. Hey. Kwa sababu yako. Eh, yeah, niliona ile sura iliyokuwa imevaa hii maski. Na bado nataka smile. Aiye. Yeah. Haki ya Mungu. Heri wewe. Bas. Ukisikia heri yeye, hiyo story imemalizikia hapo hapo. Right. Sema mngaro sasa. Ndo hiyo. Ulikuwa unauliza Vandhika, the warrior. Huyu ni Vandhika. The ready. Bole hai kya? Piya sun le chalo. Pyaas badhti rahe. जीना है तेरे लिए
Wache kita tu. Nilikuambia bole hai kya pia sun le chalo pias badhti rahe pyar hota तो आसमानों पे लिख दूं उम्र भर को अब तो होना जुदा सब लिख दूं आंखों से आंखों से दिल पे लिख इश्क तो प्यारा है प्यारा यारा इतने दिन मैं जिया क्या जिया Walala jeena hai tere liye dil dil se ye sansana hiyo nayo ni ya bega nikakwambia jamaa alikuwa gayo tu yalisha mapenzi hapa si mchezo dadi panchi bole hai kya pia sun le chalo pyaas badhti rahe pyar hota rahe aaj desi sada aa rahi Wacha upande wa pili hapa na kwa babana kuambia ni aje kunayo golden statue yenye na bomu iliyoja kuletwa bala yani barara deva kwa sababu ya birthday party yake msia juani kwamba kumbe wa sasa hapa hili statue likiweja kuwekwa area amini usiamini hakuna mfalme mwingine mwenye na bomu kweli atakapoja kuwa na sifa kama huyu mjinga lakini noma ni kwamba kumbe amini usiamini wenye watakapoja kutumika ni wale watumwa yani wale maslaves aha Umsema nze kumbe ndiye atakuwa mambo kusema area. Bololo yoyae. Kumbe ngwarekesho yake una habari vipi avantika kike aloja kumbuka nga vipi leo ndio ile siku yake na wakati wa kuja kuelekea upande wa pili pale kule kwa ile nini mission yake. Cheki. Akaweja kuelewa vizuri kweli mapenzi ya yeye je akamkatia ile story yake. Lolo alituna jani flani lenye namba moja kweli anaelewa vizuri mwanaume atakuja kutuna hapa kwa masaa mawili. Ehe. Beste kuamuka eh hey, yo nata yu. La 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 la. Oi oh, hiyo kiamsha kinywa imekuwa noma. Wororo lakini mbona vile supu haswali kuja kuelewa vizuri ya kwamba hakweli yani pole sana kwa kebeste sabuni kwamba kumbe kunayo mission iliyo mbele yake asiwe na habari ukweli amini usiamini maadui nazo yani na walikuanga wengi kweli leo hii aliyoweza kusemekana ni mnoma ameje kutegwa na neti kama samaki no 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 sema manze kurushi wa neti alafu hapa hivi nikakwambia kweli ni mama kamende wenye na bamo kweli walilokuwa ni wa kile kikosi cha yani wana mashmati hatari kubwa wata kumbe sasa na weje kuletwa mbele ya genge kaire tunakwambia ile vita taweje kupatana nayo ni kichapo cha paka mwizi wacha wacha Atuna unazusha nini wewe? Eh? Juzi ni wakamjeshi wetu. Ngalia, ate what? Pumbafu? Ate. Ogeso wa uzito. Yaani, hamujui huyu ni bibi wa wenyewe. Kuja hapa udedi. Wacheza na wazae. Kafra. Manze one touch. Cheki. Hey, radi imetoka wapi? Si radi. Unacheza na wewe. Unajua mapenzi ni kumaanisha nini? Ushainyongangwa. Eh? Wewe na wewe ugetire wa gomia tera. Kuja hapa. Kuja hapa. Nikuonyeshe. Wewe shambulia. Kumbe wenye wanasemekana washambuliwe. Makosa manze kamoja kanagongwa wanta cha kuna cha kurudi. Kukuruka karatata. Ah jamaa tabui. Shuka. Si farasi niko na haja na wewe. Wewe ndio niko na haja na wewe. Wengine kukamu. Jamaa manze yuvuta farasi upande wa pili kando kando. Uende. Mwanaume, hili ni jitu. Vipi mambo? Kweli mtaweza kuelewa huyu ni moto wa kuotea mbali. Kacheza na chizi raundi manze kumbe washenzi amuna bahati. Vita na kuambia ingine madharau. Niko nawe. Kuku.
hapo. Kula barafu. Ate what? Kwaenda tembea. Unaenda wapi wazimu? Riet. Sasa ni aje? Wajiga manze kumbo walojia kuona pa kushinda vita yonekana ni noma. Cheki getu wadhi venya meribu sura. Riet. Nana kamapi vieti padu kungangana. Wewe. Kufa wachamari getu wadhi yeti diem diangara. Yule munoma zaidi ya wale wengine wote. Lakini kuwa gari ya ile sura. Maskini aliweja kuiona sura yake. Jamaa tabulikana kwa jina Bahu. Bali. Cheki, waliyekuwa wamemutabua zaidi. Bahu Bali. Ateke, yetu wali kufika inadi. Akiagai monene, uziniwe. Wewe, tunakutabua. Teke, unanitabua, unanipigia magoti, mimi ni mungu wako. Koja! Kumbe orede kuna gengeri gine, renye hali mutabui. He, muhuli wakaweja kuona kama huyu wananitabua, wale hawanitabui na dio wengi. Kumaanisha ni kwamba kumbe tata, amchukue manzi yake first time kumbe wagomisi. Mwe! Bahu Bali. Hey. Yetu wadhi ya jipe shuguri. Morio na kairetu papa bin hapa. Fashta kumbe tata ni kweje kutoro kia lile genge la wale wadiangara. Ulolo. Kaumane na mnagione. Chunguja kaguwa sorora mambo wa shenzi na wamekamapa unyo unyo. Walala. Kike maskini pale pigwa dabura upandwa pili kweli ya kweje kumizwa mguni mwake. Mambo ni aje aje. Mwishe yu wa muonyesha beshte nuenda alafu kumbe uweje kuni. Yani kuniacha hapa. Unawachwa na nani. Fashta kumbe aliweje kumuonyesha vipi. Sasa diyo wataweje kuamini mimi mwenyewe ni nani. Nyaige, iye ifanyie sabu. Madini maskini pale kumbe na nitani mbili. Tuande tata. Magonga yani makosa gongesha upande wa pili kule kwa barafu. Juani kwamba barafu ni kwa mlima. Wasesema mtelezo. Raundi na kwambia mtazikwa mshangae. Kagua. Kitu na kwambia kumbe ilianza kuyayuka. Wolololoe. Waseya. Ema. Mtelezo itatupeleka wapi? Kumbe bahati mbaya sasa aligongesha baya. Already mpaka yenye iliyokuwa kule kwa mlima. Maskini kumbe sasa ikaanza pale viku mwagika toka area. Cheki. Na hii inakuanga ni nonzero. Uanga inafika ina kam yani inakamingi kama imefika kila kitu. Faster tengeneza kabot. Bio. Kisha. Wanie. Kidono mwene mhoi ya hoe uko wapi? Njoo hapa. Haraka haraka tata. Walolo. Washenzi sema kam kama kufagiliwa. Wewe. Jamani dandia. Unyo ya maskini kumbe ni aje barafu ime watu warapa unyo unyo wagwang. Lakini. Safi safi. Liwaro na liwe. Hapa manze kumbe ni kuachilia. Chaki. Yes. Na kuwabia. Magia ni mikono. Tuwede tuwede. Na hii kitu inakamu. Inafia kama miti jo. Waa shiva. Uwe. Karike. Yes yes ya atua. Hakuna dinga ingine indio hamuisho. It. Lololo. Kwenye wanaperekwa. Wako karibu maskini kumbe kufuni kwa tata. Kaumane na mnagani wololo. Watatobu wa mani aje aje. Manze manze na kuambia ni kubaya. Bahati nzuri ni kuamba kuna ropago upadu wa piri. Watatobu wa jemaji ni aje aje. Aliweja kumuonyesha kike mabreki. Hapa nika kuambia vipi wawe. Tuende. Sarara. Ruka mpaka ngambo ya pili. Ayaya. Karike. Waya. Goga chini upadu wa piri. Tuliza tuliza. Tuliza na mabreki. Sawa, barafu bado diyo breki. Alright. We uko na kesi ya kujibu. Cheki waseia. Na kuwabia kube wamefunika angwa. Ye, wamepigwa rada mbaya. Noma ni kwamba kumbe yenyewe kiki alikuanga nasi. Yani alikuanga kumbe sasa hivi na maswali ya kujibu. Ameumia sasa hawezi akaenda mishoni. Lakini jua ni kwamba kumbe alojua kumuonyesha uishie mimi mwenyewe. We, nilikuwabia namna gani nilikuja hapa kwa sababu yako. Or tumsejuri harchiz. Na sijui ni nini mbaya na wewe. Kwa sababu kilicho chako ni dicho changu. Na hiyo mishoni sasa ni yangu. Mimi huyu Devasena mnasema simjui na hata sitaki kumjua. Lakini kana kwamba kumbe sasa ni muhimu kwako. Lazima nitakuletea Devasena. Tunaelewana? Kaun hai main nahi janta. Lekin agar tum uski mukti cha. Imagine. Mwanaume yako serious hapa. Aloje kumuonyesha kike wewe mwenyewe tulia. Nenda kwa chifu wako uweje kumwambia hivyo ndio hivyo nimesema. Riata. Mara hiyo hiyo mrefu alikata kauli ni kuchapa, yani kuchapa kamguu. Moja kwa moja. Aweje kuja kumuokolea Devasena. Devasena sasa kumbe una habari ni nani? Ukawa kweli na habari mami naye ameongoja mwanawe kwa miaka 25 na yuwajua mwanawe yuwaja. Baba ni kunonzi ruamini usiamini. Lololoe. Na ukasikia ni kwamba kumbe mwanawe yuwajulikana kwa jina Bahubali. Akina Getuadhi wanamuona jamaa wa muita Bahubari. Kwani mwanawe Devasena ndiye nani? Rieta. Walala. Yuaja mzima mzima mwanaume. Popote anapita anaacha kererembe. Nare bin Muafaya. Watajua amekuja area cheki. Baba. Wataelewa kumbe sasa na kuambia moto kubwa ameelekea inadi. Hapa kuna cha mchezo dadi. Ololo.
Fasta amefika kwa ufarme wa Mashmati. Na mini uziamini huku amekuja tu pale kwa missioni moja, rescue mission peke yake. Riet, leo ni siku na wakati, kumbe sasa iliyokuwa kweli ni sherehe, zenye zilizokuwa kumbe sasa ni birthday party. Yani birthday party yake Barara Deva Chucky. Wasiwe na habari mwenye medunda. Majani zinamuona, manze zinamuondokea kwa njia. Ra! Mami! Imagine. Hisia tu zilimuonyesha bololo. Watawika. Manze unacheki venya na kanyaga kubwa kubwa. Amedunda inadi. Na amini usiamini. Kwake mwenzetu Morio hakuna chochote iwajua. Mashmati, niliwaambia mtanuka kitungu. Leo ni leo mwanangu na amerudi. Bahubari is back. Amekamwa akiwa mzima mzima. Rieta. Wazi. Ukasikia ni siku na wakati iliyokuwa kweli ni ya birthday party yake Barara Deva juu ndiye alikuwa mfalme wa area. Hii ni sanamu yake msena imeundwa kwa dhahabu tupu baba. Leo hii nakuambia kube ni aje. Watumishi watafanya kazi. Cheki. Manze nakuambia mohivi. Twanda tebea. Mulikataa masomo nyangao. Wawe tebea. Nyafara nakuambia kube anawatandika hapa bila kuwazamea. Wengine wavuje damu kwa miguu sababu ni kwamba wako kalesa mbaya. Lololo, wate kini aje aje. Alafu ikamba inyoe sana wate kikumbe sasa ile sana mubana na kuambia kweli ni tani kumi. Kuna wase watabondo wa washangae. Sherehe kama kawa divo hivo. Wote wote walio kuwa inadi bana na kuambia kweli. Sio wegi, yani miongoni mwa wote walikuwa gawanaere wa kweli ufarume wake Barara Deva. Amini usiamini ni mabo kufinyiriwa. Hata wakolino unaona venye wanaiba. Imagine, dio hawa. Uye, hata kupiga goma, yote tu ni pole pole. Bora tu kawaida siku hii, yani siku iishe. Wewe, wameletawa mpaka dovu. Uishe wale wa, yani wale watumishi wengine, akina katapa wako inadi. Mami naendiye huyu, haveje kuona ule mchongo manzee kumbe sasa hivi ukija, yani ukija induliwa. Wewe, na mukimuona mubarume muna inama. Makosa, mwelinze tu do yule. Kike, na kuambia hisia, damu ni nzito kuliko maji. Amini usiamini sasa yua hisia pale mwanawe na yuaja. Ololo, kweli nikakuambia kuna watu wenye namba mokumbe sasa hivi watakapojua kusikia uzito. Sanamu lilichukuliwa. Wanyoto mai. Wao kaliaguka kaliko kuwa bere kakateka wale wengine wote. Cheki manze pale kuangangana na kaba. Kaba maskini pale kumbe na una habari ni aje? Woi wasa wameshindwa nguvu. Vipi? Kada tebea. Makosa kitu inarudi nyuma na sasa jua ni kwamba kuna wazee wengine kama hawa wenye walikuaga ndio waweje kuishikilia. Ah. Wayad wapi kaliki. Wo, kuja kama ameagusha wale wengine. Sasa kitu ikaenda chini, yani ikaenda mbio mbio saidi za chini. Cheki. Okay, wacheni wakufe. Hiyo kitu kawaida ni ya mamilioni ya pesa, wacha ikuve na angalau watu 3000. Si baya. Cheki. Manze manze kamo kago ina kambu. Ah, kina dua tu wameona kifo. Woi wengine wanachimbuka mikono hapa. Kafra. Alikunja ndume. Wazi. Sema manze, weka mogeki, kitu ilisimama. Ate what? Jamaa moja. Amini usiamini. Oi. La la la. Wote wakashtuka. Niache! Tumebambiwa. Kagua. Morio manze tena kitu ni kuivuta. Mbele mbele mambo mbaya na waliokuwa wameanguka na waamusha. Iko ni tumage viro. Hapo ni Maulana ametuhurumia. Tulikuwa beikuisha akiangai. Huyu ni mwenye muanga mnazikia Malki Yangambulieli. Cheki. Jamaki wasoro. Wanyoto mwenye alikuwa gaiwaitisha maji. Kumbe alinyanyuliwa na mwenzetu. Akaonyeshwa ni aje umoja ni nguvu. Bahati nzuri ama bahati baya? Cheki. Morio hapa. Kumbe pale via kioja kumuongeleza Wanyoto, asante sana. Kitabara iliweja kuchomoka na alikuwa amemjua Bahubali. Yeah. Ateke. Bahubali. Bahubali. Ate? Unasema Bahubali? Yeah, Bahubali. Cheki wengine ako wapi? Ate? Wengine wanaanza chorus hata hawajui. Tuanda sasa. Manze lile jina na kuambia kumbe sasa liliwapatia morali. Unasema nini? Ah, wewe kuyeno. Sikoke.
Unaoga nani? Paubali. Ati nini? Jina lenye lilikuwa limenyamazwa miaka 25. Manze leo hii na kuambia una habari hata Barara Deva alistuka. Cheki. Mami aliwaambia wataweja kusikia uzito. Kagua manze kamjesh wanagongwa mestunya ile mbaya. Tuwede. Wanawake kwa watoto. Hey, ate we, tukate ndimi za watu. Bono wanasema hilo jina. Wakorinu. Ati Bahubali. Wacha na kuambia ile goma itakogeshwa hapa. Wewe we, choma eh. Tuete. Sema morali. Ata dovu na kuambia pale alijazika. Bahubali. Hey, you, tuende kazi. Madem nao. Sema morali. Na hata hawamjui. Haizuru, jina tu ndilo limesikika area zenyewe hizi. Kagua manze kube genge ni aje. Limepata morali ile mbaya. Akina mashangi, hata kama hatulipui, haizuru wacha tu dansi. Lololo, baba na kuambia kumbe ni aje. Shangwe hoi hoi deremo vifijo na vuvuzera ukabawe. Leta guo. Na ubau baribu weye! Kari gani? Mchongo na kuambia kumbe ulismamishwa. Madem na mnagani kakuambia kumbe sasa pangoma ni bambike. Wewe wakuri no. Ngoma ni kakuambia kumbe sasa intabambika. Wase na kuambia kumbe watashikika. Ile mbaya ni aje na nibadhi dipate ya mdosi wao. Watakatu wandimi wakiwa wote wacheze. Imagine. Kagua. Sasa unabari besti na yali ngara kisoja. Rieta. Sanamu na dio hiyo ilisimamishwa. Lakini wote wote ni Bahubali. Amini usiamini kumbe ni aje lile jina limenyamazwa. Mami alimwangalia Barara Deva tena. Nilikuambia aje? Yes, utasikia uzito. Eh? Kumekujwa. Anza kujipaga. Lololo. Makosa. Kube una habari hilo ni jina lenye na bomo kweli lililokuwa na uzito mbaya. Cheki kauzi. Manzi ameona hata sanamu yake ni ya ushenzi. Kwani lake Bahubali ndilo lenye na bomo lililokuwa juu hata nzito na kubwa hata kuliko lake. Cheki kake. Cheki yake. Manzi. Noma hii. Woishe, sasa kumbe kuna noma. Tunarudi upande wa Kishagi. Mama Shiva, jua ni kwamba mwanawe alipotelea. Hizi ni wiki mbili na mwanawe maskini hajapatikana. Yani naeza nikarea mtoto kwa miaka 25 alafu mtoto wangu anapotelea. Cheki. Sasa mami ameamua ya kuwa lazima wasee waweje ku make sure ni kwa Bakube. Angia, okay, amlogo. Wamemtafuta mpaka kule kichakani. Kama si kichakani kule baharini. Wewe haraka haraka fugueni hilo pango. Bio bio. Ile pango juani kwamba kumbe lililoja kuzibwa siku na wakati Shiva alikuja kuja yani alikuja kuokolewa akiwa mtoto mdogo. Aha. Najikumbuka vizuri. Hapa ndiko pahali na penye na ambamo yule mwanamke aliyeweja kuwa amembeba Shiva alikoja kutokelezea. Sasa hawani waigililie pale, waonekana kwamba kumbe wataweja kutokelezea RTB pahali na penye na ambamo kumbe sasa kuliko kuoni kwa ule ufarme. Riate wa leo hii mambo namna gani jua ni aje? Avandhika ni gidhana wakati yu wakuja kwa kechifu na akaweja kudai ya kwamba kuna jamaa mwenye na ambamo aliyeweja kuniambia ya kwamba ataweja kumuokoa kike kwa jina Devasena. Ai, na una uhakika? Alright. Kama kwamba kuna mtu mwenye ameshtuka nikatapa. Watu venye na bamo kumbe sasa hivi wamesema lile jina. Amini usiamini kweli kuna suudi yake Bahubali iliyokuwa kweli imezibwa hapa kwa muda wa miaka 20 na kuburi. Martik. Right. Bahubali nahi rahi kon. Wenye na bamo kumbe walioweja kusema Bahubali ameiaga dunia. Kwa sasa hivi labda kweli msemo mwenyewe na amerudi. Na hii suudi mwanaume akakata kauli lazima kweli ataweja kupata kuyosha. Na so hivyo tu peke yake. Ameksho ni kwamba kumbe wa sasa hivi ameiweka standby kwa siku na wakati mmoja. Ololoyo yai. Wacha wacha. Ha. Sema stress. What? Bahubali, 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 Bahubali. Wenye walikuanga wanasema hivyo ni akina nani? Imagine kwamba kumbe Barara Deva haamini. Swali ni je. Kamuzi aliuliza. Hao watu. Ni fikira walifikiria ama ni mtu waliona? Labda ni mtu waliona. Kumaanisha ni kwa Bakube waliokuwa masoja wasana wakati wenyewe kazi wote waweje kuitwa hapa. Kongo blaka Putin. Right, tutaweje kuwauliza wale masoja wote waliokuwa kazi leo hii. Vipi? Wasiwe na habari kumbe mwenzetu na nigidhana wakati wa Dunda Inadi ukaweje kuona habari kuna mission yaliyo nayo. Rescue mission ya mwanamke atabulika naye kwa jina Devasena.
kucheki. Morio kumbe ni ajali wajua kumpata mami pahali na penye yuko. Akaonelea hii ni kazi ya kunywa maji. Sababu ni kwamba ni kumchukua mavi alafu jia geta weiko hapi. Kumbe hata iko pale. Hii ni kazi rahisi. Alright. Lakini wacha nione huku venye huaga kuna kaa kwanza. Siyezi kuja hapa alafu kaumane vile. Cheki. Bahati nzuri ameng'ara kisoja. Hawa nao kumbe sasa wameitwa. Morio namna gani kumbe alistuka sana. Cheki. Andila mahurangi nyamari yekua. Lakini akashidwa ni aje. Wewe falamanga unafanya? Hapana nilikuwa ngandira ulikuwa ndira ndira. Toede mdosi na Twitter. Sawa. Akajoin gege. Mara hiyo hiyo si wanaitwa na mdosi. Haisuru. Wase wase. Swali ni je? Nani walitaja hilo jina yani kwa genge? Cheki, wote hawajui. Ambongi. Ambongi. Mimi naongelesha hizi nyuta. Mbonge ama ndimi zianze kukatakatwa hapa. Munene hatujui munene hatujui munene munene. Munene hamjui kitu gani? Bauba hilo jina lilitoka wapi? Kisini mimi. Munene kama. Mimi nilimuona. Ate what? Cheki. Yeye alimuona. Hebu kamu. Wewe ulimuona. Kumbe ni mwenzetu. Morio ni mjanja. Kamu mzima mzima hapa. Kumbe faramanga. We tembea. Gafra. Aliwasha leso. Sema suka pale kushika nari. Cheki. Kuhie. Ala. Waseka buraweje kuuliza. Ita wazima moto. Makosa maskini kumbe ni aje. Yani Bararadeva aliona sura yake Morio. Hapa akaigiza jeve mara iyo iyo. Kagua. We. Huyu ni nani? Na makosa katika harakati zenyewe zile. Jamaka go missing. Hey, ate what? Nedeni musakanyane na huyo mujiga mumurete kichwa. Vumaki. Unaanku kumene? Yes. Hayo macho ni shaiweja kuyaona pali furani. Riet. Muchevo chivi chahi. Alimuita mwanawe Badra na akaweja kumuonyesha ya kwamba yule mjiga weja kutafutanwa na yeye bio bio. Wata kidogo kumbona habari madhi aliweja kuelewa ni aje. Washenzi niloambia mtangaishwa mkaweja kuona ni kama mambo mchezo. So wafika bisa uridi kweli kwa kemdosi imagine ni kwa kaso. Kuna, yani kuna teketea. Rikafa. Dio hiki. Yani nani? Unaniuliza mimi ni nani? Mbona unanitoa leso? Wewe. Morio. Aiyya. Yani unanikata. Swali ni je, unanijua mimi? We, vita mimi sina haja. Sina haja na vita na nyinyi nyangao. Mimi nimekuja vita. No, si vita hivi hivi leta hii. Akangara ingine. Agake! Fuata mujiga. Mami kumba una habari akaweja kuelewa wololo. Nyinyi mtaweja kuelewa huyo ni mwanangu. Cheki kwenye anarukia kule aere aere. Mbuga mbuga lolo. Makosa wajinga kuja kumpata hizo ni za mchana ndoto. Fuata wo! Yes. Mujiga utateremuka kama wafala. Walolo. Safi. Kagua. Mzima manzi amekuja hapa. Najua ni kwamba kumbe Devasena alikuanga amesema hata kuja kuokolewa na mtu mwingine ila hari tu. Hata kuja kuokolewa na mwanawe na ameishi hapa kwa muda wa miaka 25 akiwa na ile imani. Cheki mambo. Kareke. Nyinyi kabura muogere. Eh? Already mimi nitakuwa tayari nimechomoka. Jamaa amekuja mzima lakini kumbe kufika inadi alishangaa waiguru. Nani huyu amefuganishwa hivi? Kwani huyu ni mkora ama ni nani? Yani uonezaje mfunganisha mwanamke hivi? Bado juoni kwamba best hajajua kuwa na habari ya kwamba huyu ni mamake mpendwa. Amini usiamini. Yani ni mateso aina gani haya? Ngoja. Atike. Atikomwe tigira. Si ati ni uoga nilikuwa nao. Ni venye tu nilikuanga nataka kufanya hiyo kazi speedy. Nikaona kweli mna ujiga. Kujapa. Hizi nyororo sasa ni aje kushaifunganishwa ngao kama Bosco. Kadhia. Vita nakwambia nyingine madharau. Twende. Lo. Tizama. Iko nini? Right. Zile nyororo ndio zitatumika kuangamiza wale machinery. Nyinyi. Takipata chamchama kuni kumbe una habari vipi? Waacha kidogo kumbe ni aje kamfarme kuja kudunda inadi Bararadeva ripata nigidhano wakati kumechacha nari bin muofaya. Nenako! Wewe! Hizo ara munazo. Vuvusera ziweje kupulizwa uride kumbe genge niliweje kamu kwa fujo. Morio na mna gani first time basi kumbe unda plani ya speedy. Farasi kukuru kakara weje kuwachukua kisha na maana weje kumuokolea kike speedy wa go missing. Cheki mambo. Kata zile kamba ni aje madhi. Yes, niliabigo ni kuwakolea imagine. Hata ajui ni nani.
Monene, uko hapa na kuna mukora aliye ate mukora. Pastor, sasa kumbe una habari Katapa ndiye alikuwa ngamefahamika tini mnonzero sana. Katapa kumbe kuangalia alishaga nani huyo anaiba birthday, yani Devasena. Aiya, ibe markia kweli? Hapana. Muzia kawaje kuelewa vizuri raundi ile lazima atawaje kungangana na huyu mjinga. Kukuruka karabeste jua ni kwamba kumbe alikuwa ngatia ria ameshaweja kufahamu mpaka jia ya getaway. Wololo, kamjeshi na kuambia kumbe msafaratini kuja kumfuata besti lakini za mchana doto. Kurani atia. Huyo jamaa manzi ameendaje? Fanya vizuri kumbe sasa leta kichwa chake. La la la. Salo. Kujani wasee. Bado bado. Aha. Morio morio. Haraka haraka waishe maskini kumbe ni kuja kumake sure ni kwamba kweli amego missing kidogo. Vuvu sera ingine kuja kupulizwa hiyo ni ya gate. Kumaanisha ni kwamba kumbe ni aje. Manyasi ziweje kumwaga mwaga pale kwa gate tena kwa fujo. Na isitoshe, yani isitoshe, sio manyasi tupu. Waga zina mwaga alafu kumbe kuna zingine nanarenale zinawashwa. Sasa hapa inakuanga ni kererembe. Kuchomoka chomoka inadini bin Markom. Cheki. Wafaya. La la la. Lakini vipi? Ai, itabidi mweje kuunda plani nyingine. Hii sio plani tosha kwake morio morio. Ona maneno. Mzima mzima. Ai ai ai. Farasi kuja kama wamepita pita na zile manyasi. Kabla kutekete, jamaa ataweje kuwa mmegonga kichaka shauri yenu washenzi. La la la. Yemana. Mulicheza na wrong number. He. Huyo ni mnonziru. Huyo ni mudianga anaenda kama bado gurudumu zinaungua tu. Hey, vipi? Manzee kumbe hata washenzi walishanga. Kumbe kidogo. Juani kuwaba hapa washenzi bado hawajamsare morio. Kukuru kakara. Cheki. Manzee kikingi inakazwa. Kaza kabisa. Uje matuna ataka kutumtoe kwa hiyo farasi bin Markom. Ngoza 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 ndakwati. Yani ndakwambia uatilie. Ni aje mare. Bado wamesireki hapa kumbe mwenzetu. Waku wameagaria bere. Makosa maskini. Achiria! Torewa ilia. Makosa makosa kubia lijipata wapi? Wololo kwa majichafu. Wajiga nao kubia pana miatoro. Fibu ya kimasai. Pumbafu. Pigwa moja ya blangata. Jamaka kawakota. Hina kuambia ni baya. Makosa. Kweli kweli hawajui wacheza na nani. Kafikiria basi divo hivyo ride kweli story zake mwanaume sasa zimeisha na enjua ni kwamba yenyewe ride Devasena alishikwa best yakashikwa maskini ile vita mechapo ni kichapo cha paka muizi kidhana wakati kumbe yuajisikia kaweja kupata uride kumbe sasa hapa mambo ni kinyume na matarajio yake. Cheki anaona una ukungu ndio dela adhalia tatiga goza kunaendaje wololo. Aha. Gafra gafra kando na hayo watakuwa kuja kujipindu waliweja kupata ngapa madhe ametiwa kitanzi ananyongwa. Imagine. Na mission yake sana sana hata hana haja na madhe kama mission yake ya demu yake. Cheki. Sasa kumbe kajagiri anataka ku make sure kwamba kweli amemwangamiza kike. Amuka madhe. Anaambiwa amuke na maskini kweli ametiwa kitanzi sasa ni aje ajinyonge mwenyewe. Ndewe. Ni wewe. Sano sapne. Una bahati. Sasa huyu kumbe sasa ni aje kaingainge jua ni mwanawe nani? Yule mjiga na jina Barara Deva. Manzenda kuwa ndakunyonga. Ulikuwa ngo unafikiri eti wewe mwenyewe ni mzenze sana. Unaweza go missing udinga udinga hapa. Niko tinga nani wewe? Utatana na mimi. Pigiswa da brau kando mori akajua kuna kuna ufala hapa. Wewe fala manga. Ai. Ya. Tuheshimiane. Gwaru kumbe. Okay. Walala. Uza mama nzee anapiga watu madharau. Ndio hiyo. Sofia kwa wale wengine. Vita na kuambia kumbe ni kichapo cha paka mwizi. Mwenye anashikwa. Hakuna kurudi. Hello. Kwanza nataka aweje kukafikia aka ka prince. Hako ndio kataweje kusikia uzito. Ngavia. Yeye. Kareke. Wa la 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 la. Manze manze. Yoka. Wa. Ate, yani unakiga paga kwa mkono na unavuja paga. Kuja pa. Na venye umewanga nasema mimi ni mnonzuru. Kuja pa. Wewe ni mnonzuru kitu gani? Kali garagara mara mbili. Kamjiga kakaona haki angaika. Kagorondai dia kuja hapa. Unasema kagorondai dia hiyo ni lugha gani? Eh? Utikaguni ponye. Sikaguni ponye hiyo ni lugha gani? Wa wa. Alikuja kata pa. Mzima mzima kumbe this time ni aje. Ah. Mekuja machinery mtu wenyu hii. Mangai kinataka kuniua, kinataka kuniua. Kiue, kiue kabla kiniue. Okay. Niko hapa nikulide. Kwa hivyo wacha panganga. Eh? Yeah. Ebuka kado nikuonyeshe wajiga wengine kama wao wenye uaga wanachapoa. Katapa sasa anafikiria eti ya kwamba yeye mwenyewe ni mdianga na sana. Na akatoa paga. Mwenzetu ana yeye. Amutabui Katapa anamtaka jag. Yaani anamtaka ka prince. Cheki. Akadio niko na haja nako panga ili katika. Wakiweja kugaragara upande wa pili kule chini chini. Wololo. Madhe kumbe una habari namna gani? Cheki. Katapa alijikosea kuja kuonyeshana ni kwamba kuna magumi zinaweza rusha mtu bali bali. Toka kadhuri. Kuja hapa nikushikashike.
nani? Kichwa. Cheki. Kaprinsi kanaona haki angai. Katapa kichapwa. Hapa kana bahati kidogo. Mwenzetu alinyongewa pale kumbe kwa muti. Kaka akamua ni kuja kuchukua nyaige. Nishikia hivyo hivyo tu. Shika hivyo hivyo. Gafra kikigiringo. Wewe. Na katapa pigwa na brown card. Hey, pardon, niko hapa. Ndirakuria tiri. Ulio ha. Mwana niko agete kura tena nike. Kwa kabisa. Unatorokea wapi? Oya kia Mungu. Huyu ni mbaya. Unaniuliza nini? Safi kabisa, kumbe ndio madhe yuajisikia weshe. Katapa. Piga mori yoda burau chini. Mwanaume nakwambia kumbe ana roho ingine mbaya. Manze manze. Kidogo weshe maskini ni aje. Katapa bado kumbe hapa yuamuonyesha mwanaume. Ngoja lakini kamuzee nakwambia una utasikia uzito wa kijana. Woi katapa. Usipige huyo ni mwanangu. Katapa lakini madhe kumbe haweji akaongea. Kumbe gidhana wakati wenyewe gegera kinavandika naro liliduda inadi. Likaweja kumuona Lady Devasena. Kweli jamaa amemuokoa. Bas kumbe chief sasa na gege lake lazima waweje kumulinda kike, sababu ni kwamba already kuna gege era wana mashmati ira kamu. Nama nama. Heri tukufe. Toani mashete. Tuende vita sasa. Na kuwabia katashikanu wa muhiriga. Lololo. Vipi maneno? Wazingeti wanakam lakini wasiwe na habari ya kwamba. Hapa na kuambia kumbe ni kunondru. Kumbe kithana wakati wenyewe. Cheki. Wale wengine walio weja kuigiriria kwa pago. Na uwa nakuja sasa wanapata ni kithana wakati kameshikamana. Cheki madhi. Gai. Kumbe kuna inchi mzuri hivi. Wau unasema inchi mzuri. Na watu wanakatana katana. Sarara. Sema manze kufia kafia kana. Walalala. Kaleke, oi mwenzetu. Ne hapa kumbe ni aje. Ni madaburau katapa anapigwa. Kai shiba. Ate, uri ya dhukire. Kwani ulikuja kuharibika aje. Kumbe kidogo katapa aliweja kuona nini. Farasi wake na akaweja kuona kumbe farasi mwenyewe dia kona suodi. Oka, akamuita farasi. Kukuru kakara, kumbe sasa unahabari ni aje. Mwenzetu ne kumbe pale aliweja kuona dio. Unamuita farasi, uweja kuchukua ile suodi. Hiyo ni naijua. Wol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 o. Sema manze kuweja kufanya hesabu. Peshte, namna gani katapa rutie. Morio rutibi. Tuende kazi. Sasa katapa unahabari ni aje. Adadie suodi kumbe alidadia ikiwa yote. Asiwe na habari jamaa. Ata kuwa garaja na nini. Na upaga wote alikuwa gana haja na upaga wenyewe. Right. Waya! Waikai kakitwa nako! Wa! Prince na kuwabia alisafiri bila kichwa. Gafura maskini katapa haja yona hivo. Na yeye DS Woodsman mudi ya ngara. Uyo wadhu kire. Jamame alibika. Waya! Kanyaga kubwa kubwa. Kichwa uko wapi? Papo hapo kukaanza kunyesha. Mami akasimama mzima mzima. Mutajua huyu ni Bahubali. Mwanangu yeye mwenyewe. Ate atini ya mutwela mwile na uradhi. Amekata kichwa, mwili bado unasoga. Wow. Baba. Wote waliingiza njeve. Kamwili diko hako maskini pale chini. Iko nini wewe? Lo, wacha anyeshewe. Watu waone hiyo sura. Katapa haamini. Yani sudi metokaje kwa mkwa. Hai. Huu jamani mbaya jo. Aite Joroge. Arete sasa nini mkuki. Heli mkuki kuliko paga. Huu jamani mnoma. Joroge! Katapaga. Yani leta mkuki. Na enyewe Joroge ya kaweja kumutupia mkuki. Katapa this time the. Yani ni ya kuja mzima mzima. Amu wagamize huu jama. Aja yuweja kuona jama mkara kama ye. Kube sasa jamana he. Anasafishwa. Wacha katapa akamu. Bana na kuwabia kubi ya likuja mzima mzima. Aweja kumduga morio. Jama kube sasa kupiduka. Wacha katapa kuweja kuona ile sura. Na kuwabia maskini pale ya liweja ku. Yani kufuga mabriki. Na ni emergency na kumenyesha. Wololo. Chaki. Ate mkuki kado. Sasa venye alikuwa amekuja bio. Ma emergency zenyewe manze. Ugalifikiria anaselebrate bao. Manze. Ini noma. Bahubali. Bahubali. Ate what? Tapa mwanaume ya gamba. Siuja kakuja niwe. Na alikuwa gamekuja kweli ya kiwa mzima mzima. Bona tena animeniita. Wekine wote ata hawataki kujua. Hawataki kumana. Venye wamesikia tu hilo jina katapa amesema. Walipiga magoti. Bahubali. Ata imagine ni chifu anapiga magoti. Wale wengine je? Mbona msipige? Kama chifu Geteru amepiga, nyinyi ni akina nani? Modu, leta mguu. Alikumbuka venye aliweja kuwekelea mguu pale kube kwa kichwa chake, kule kwa yani kwa ule upara unakaa anjo. Ate, leta mguu. Hii video niliwekelea miaka 25 iliyopita. Cheki. Siku na enzi zenyewe katapa hakuaga amechapa venye amechapa sasa. Oh, yeah. Mwanaume akashtuka.
Yani huu buda anataka nimkanyange upara nini? Ha? Mali, yeye hawezi akapiga magoti, huo ni mwanawe. Kariki. Ona ndio. Wa! Tumeitikia. Mumeitikia nini? Mutachijua. Jamaa bado hajajijua yeye ni mwenyewe ni nani? Imagine. Baadaye. Sasa una habari ni aje kamvua kwa yani kumalizika. Ilibidi sasa hapa kumbe ni aweje kupata majibu kutoka kwa hawa watu wote. Cheki. Sasa una habari mamake Sifa ndiye anasema. Yani anasema huyu mtoto nilimulea. Yes, miaka 25 bado ni mwanangu. Woi, mtoto wetu alikuwa amepotea. Wewe umelea Mungu wa miungu. Ati? Jaramta. Shmati. Inafaa. Wewe, acha ni bwana wako afanye venye anafanya turudi naye nyumbani. Wewe ni mtoto wako, sasa unataka kulinyanya mwanangu. Nyiza meni muone wenyu. Na bado sijaelewa. Sijashika lugha bado. Ah, hii leti shangwe. Wewe buda boss. Nini? Eh? Ngoja. Madhi, yule ndiye anajua kama mamake. Kome. Bona madhi ananiangalia hivyo. Akitege hamdo. Eh? Alafu hawa wajiga wananinamilia mimi kama mguu wa ucheki. Manze huyu jamani mnoma. Eh? Bhagwan kaise ban. Bona ananiangalia hivi mimi. Alafu na huyu mwanamke naye anajiita Devasena ni nani? Kwani kuna endaji hapa? Pika. Hai. Nipatiwe majibu kabla mama maswali yenyewe niulize lingine. Yowage. Kidogo kumbe sasa una habari namna gani? Mahukon. Mimi ni nani? Hamare Bhagwan Amrendra Bahubali ka. Anch. Wewe jina lako ni Amarendra Bahubali. Adev Sena ke. Na yule ni mamako Devasena. Tum. Umekuja ama tumekuongoja kwa muda wa miaka 25. Kibali. Amini usiamini, uliweja kuokolewa na Redi Sivagami. Karamba. Story ilianzia miaka 20, yani miaka 50 iliyoweja kupita, gidhana wakati kumbe sasa guka yako. Vikram Dev. Yes, na jina Maharaja, aliyekuwa kumbe sasa hivi ako na ule ufarme wa Mashmati. Sasa nahi sopagia. Alikuwaga na duguye. Aliyekuwa yuajulikana kwa jina yani Bijarave, yani Bijarave Deva. Lakini kumbe sasa baada ya mfarme mwenyewe kuja kuona Bijaradeva anakuaga na kijicho na tena pale kumbe sasa anakuaga ni yani kiwete hakuweja kumwachia mfarme. Yes. Bahati mbaya mfarme akaiaga dunia. Na alikuaga mjam yani bibie alikuaga mjamzito wa miezi 6. Story ikaweja kuwa ni nyingine. Redi Sivagami yeye naye alikuaga ni bibi yani alikuwa gani bibie yule mse na jina Bijadeva. Jua ni kwamba sasa hapa alikuwaga na mwanae na jina Baradeva. Ndiye huyu. Unke akiwa mtoto mdogo. Titi. Nonae ukasikia queen alikuwaga tena ni mjamzito. Maskini siku na wakati wa kujifungua madhe ulifika. Na kube madhe queen akaiaga dunia lakini akaweja kumuacha mwanawe. Makosa. Ema. Right. Madhe namna gani? Sasa huyu ni Redi Sivagami mwenye na bama kubwa sasa hivi ukaweja kuwa na habari die tu aliyeweja kuwa amewachwa ni kama Redi mwenyewe sababu ako na watoto wawili walika moja na queen halisi ameiaga dunia na mfarme ameiaga dunia vile vile. Kube una habari mtoto alichukua kidole chake na akakataa naye. Ah, ni ndio kurekia. Wewe die madhe. Mami, papo hapo na kampa jina. Bahubali. Bahubali. Na unasikia wake, yani mwanawe, na yeye yajulikana kwa jina Baradeva. Yeah. Kube maneno yaliweja kubaki kuwa ni tofauti. Yeah. Sababu ufarume, na kulikuwa gana washenzi wengine maboku sema kina Gashwiri. Gateru. Anadai sasa sisi wenyewe ndio tunakalia kile kiti mara zote that. Lakini kube already kuna wasee waliokuwa wanamuonyesha pana. Kuna Redi Sivagami. Na Redi Sivagami anaweza akatuongoza. Tafadhali. Wewe acha wewe. Nikidhana wakati wa kuchukulia yani ufalme sasa uko wetu. Sivagami alikamu akiwa mzima mzima. Ndio ni kwamba nikakwambia yeye mwenyewe ndiye alikuaga tu sistake mfarme. Na yeye ndiye galiweja kuwa ni maboku sema. Redi Sivagami ndiye huyu akiwa na mwanawe pale Baradeva. Aha. Riet. Venyali dunda inadi akaweja kupata ule de serikali imegeuka mara mbili. Kuna wenye ni wa mpinzani na wanataka kugeuza serikali hapa. Pan khada hoga shit. Ah, tuwezi tukasikiza mwanamke kareke. Wao ni nani na wakamcheka. Lakini kumbe kiki alidai ni ya kwamba walio upande wangu tafadhali waje.
na kama jeshi wakajiweja kujigawa watatu. Katapa! Njoo hapa. Mzito mzito alikuja akiwa Elia. Akadai namna gani? Hawa ndio wenye na bamo wanataka kuharibu Mashmati. Uhakika wakataka tuwe wote. Ni nyakati na yani ni nyakati na wasaa. Katapa aliyekuwa ni maboku boga. Cheki. Sema kuwafieka. Oh, mare logogo. Hey! Yaani mnaanza watu wenyu kuuawa bado mkiwa yani mkiwa hapo. Kubejua hawa ni wale yani wale pale watumishi wengine. Chief Kamiko, mare dalo. Ate urauga ate wewe. Sisi tuko upande wake Red Shivagabi. Toka haha. Huyu alitolewa yani kaigagio. Hey. Jamaa kaona hapana. Yes. Hata yeye maskini pale wote wenye waliokuwa ni upande wa upinzani. Cheki. Yeman. Mara hiyo hiyo madhi. Wagwang. Kashwere alibaki soro. Gateru. Ngai. Yaani umegeuka gegeragu utakufa mwanamke. Unasema nini? Wacha nikuambie namna hii. Hakuna msaliti mwenye nabamu atapeja kusimama upande wa Mashmati. Toka koma. Kamzee na eko na kuambia Adam Sepo ikangolewa. Kike akaamua sasa. Lakini noma ni kwamba lazima kugeliweje kuwa na mfalme. Na hapa ako na watoto wawili. Mmoja ni mwanawe na mwingine kube sasa hivi ni mwana wa malkia ama mwana wa brother yake sasa. Pissing Hassan par virajie aur is rajya ka palan ki. Sasa tutafanya namna gani? Sababu ni kwamba kube lazima tuweje kuwa na ufalme upande wa Mashmati. Ndivyo. Yeye kaise put. Wewe acha. Kube bwanake kamuzedie mambo kusema hapa. Aliweje kusema bararadeva mwanangu ndiye ataweje kuwa mfalme ama namna gani sivagami? Siwe ni bibi yangu siwaambie. Lakini mami ajua ni kwamba kube aliweje kuona hapana. Hapa bado kuna mtoto wa brother yake. Kumaanisha ni kwamba hawa watoto wawili waacha kwanza waweje kule wa pamoja. Hii ndio story sasa kijana wetu nakwambia this time amesimamishwa na waweje kupatiwa dadi. Mambo venye na bomo kumbe yalikoweje kuanza tangu miaka 50 iliyoweje kupita. Par saman adhikar hai. Right. Mami aliweje kusema ni kwamba vijana wote wawili kila mmoja ako na uwezo wa kuweje kuchukulia kile kiti. Lakini mimi mwenyewe kutayani kumpaka hapo ndio nitaweje kuwa sheria. Na sheria ni mimi niguo madhi iliweto tigago kararia nituona ni uraruta andu mimero haisulu. Ikabaki basi hivyo hivyo. Siku nazo zikasonga, wiki zikachapa, ndugu nakwambia miezi ikaenda, vile vile basi miaka ikasonga. Vijana wenyewe ndio wale Bararadeva na Bahubali. La la la. Mambo ni aje? Walilewa wakiwa kimoja. Kusoma ni pamoja, ndugu nakwambia kweli, hata ungaliweje kufikiria ni mapacha. Kama ni vita walikuwa wafunzwa kimoja pale na yule kauzi atabulika naye kwa jina Katapa. Chunguja maneno. Aha. Madhe naye hakuaga na kijicho na wanawe. Wasana wakati kumbe sasa ni ya maombi, yote walikuwaga kumbe kimoja na wanaomba pamoja. Bahubali naye alikuwaga ni mtu chap chap. Akaweja kuona kuna Scorpio nitamuuma madhe. Cheki anainyanka pale kumbe kwa mkono wake. Wanamaliza maombi maskini kumbe sasa kwanza ni yani aje? Yes. Upatiwe ka chocolate. Kidogo kidogo kia na kula lakini kumbe sema kuumwa pale na yule Scorpio. Ah, siri. Hii na niuma ujiga ujiga kitu gani? Right. Haisulu. Siku nazo zilisonga. Safi kabisa kumbe vijana kawaida jua ni kwamba lazima waangaliweje kulewa wakiwa maoria. Yes. Chunguja Katapa mwenyewe ndiye alikuwa kiongozi mwingine mnonzero sana beshte. Right. Gidhana wakati wa msosi, Bahubali alikuwaga yuashaga. Jua ni kwamba bado enzi na nyakati zenyewe akina Katapa walikuwaga maslaves. Na kijana anashangaa sana. Mbona hao wasewa na kula chakula tofauti na zao. Leo hii ikabidi cheki akikamu sababu ni prince ana yani wanamuamki yani wanamuinukia. Neke ikarai the jeshi. Tafadhali Katapa niko naja. Nataka hiyo ugali. Hapana, ni vibaya sana. Yes mtumwa kukula kube sasa na mtu kama wewe. Neke tadokoe modu na modu. Kuna mtu na mtu? Hapana. Kwa nini ni mbana ita kulako? Si una sosi na chakula ni chakuleta. Wewe. Kube sasa unabali kijana ni atumie kafua kiasi sababu anaona hapa niko anazusha. Choti jati. Sisi ni maslaves eh. Maheshmati ka yura. Yes, sasa nimekuwa mulu. Mimi kama prince unipatie chakula. Ni ate aniko, aniko. Ate imagine. Yes. Kijana anataka kujua kuna tofauti gani kati ya hiki chakula wanakulanga na hiki hawa maslaves wao kula. Yes, sembe tu nikaile nyingine leta yote. Kariki.
Wazi. Siku nazo baba anakuambia kumbe zilisonga. Chunguja vijana wakavija kubaki kuwa walikuanga ni wengine wadiangara sana. Na ikabaki sasa kweli. Venye na bamo kube, yani time yalisonga, bado jua ufarme wenyewe. Haukuja kuwa na, yani haukuja kubaki kuwa na mfarme. Mashmati hakukuweja kubaki kuwa na mfarme. Huyu ni baru, yani bahubali. Yes. Morio aliweja kukua bali kumbe sasa hivi akiwa mdiangara sana. Yes, kwa nyuta na mikuki. Kaguwa mambo, suodi vile vile. Na kuambia ungaliweja kufikiria ni aje akifanya tizi. Ni kamba yuwa iba kapuka. Chaki, watoi, kuleni matunda. Yemana. Sema watu hapa walikuwa goa mpeda. Mademu manze kumbe sasa kumnoki. Sema jo. Wewe, hizo ni zenyu. Madhe sasa pali kuwaga na wakati mgumu. Sababu ni kuamba vile vile barara deva. Na yali kuanga bado ni muafaya. Unae, alikuanga yu watumia fimbo. Cheki, kitu mzito. Waya. Yemana. Barara deva, lakini sasa noma ni kuamba, watu walimpenda sana bahubali. Sababu ni kuamba kumbe, kijana alikuanga tu ni roho safi. Barara deva, alikuanga yu wafanya kazi na kifua. Niaje bro, manzume kuwa poa bala. Kumanisha ni kuamba si zile sekunda kuwa mfalme. Nda kufanya komanda wa kamjeshi. Imagine, wameanza mchongo wano. Bala, akaanza kucheki huki jana. Huki jana. Inaonekana manze mambo ni noma. Bahubali, alibidi kubebesti chunguja. Nikuja kuwafunza, akuwaga yuwa bagua. Wakubwa kwa watoto. Wote wote, alikuwaga yuwa wachukua sawa. Barara deva vile vile. Sasa hapa Rede Shivgami, alikuwaga na wakati mgumu sana. Nani atakuwa mfarme? Astra gyan me, hamare dono yuvraj, ek saman siddha huwe. To habari hone wale Riet, sasa kumbe chunguja wana kanso meba wasai. Walikuja hapa sasa ni kuja kuuliza utachagua nani. Madhia kaweja kudaini kwamba kumbe wasana wakati ukifika mimi mwenyewe dio nitaerewa. Oridi sasa kumbe ni aji walikuanga wanapaga siku na wakati watakapoja kuerewa ni nani mwenye nabamu watakapoja kuchukulia ufarme wa Mashmati. Kibahati baya kukaweja kuwa kumbe kunaye mwenye huanga yuaweka zile file. Bia huyu kauzi. Kauzi mwenyewe kukuja hapa, aliwanyoka pale kube magad. Na kweli, alikuwaga yuataka kusaliti nini? Mashmati, ama ufarme wa Mashmati. Chunguza mabo. Kauzi akaweja kuiba blueprint. Zote zenye na bamo kube sasa zilizo kuwa, ni za ufarme wenyewe huu. Kidogo madhi alikuja akaweja kuletewa mshene ya kwamba, jamata bulikarena jina sakata, ameiba kila kitu. Najua ni kwamba kube kuja kuiba zile files, ilikuwaga ni noma. Sababu ni kwamba kumbe sasa, kweli, siri zote zingaliweja kufichuka za Mashmati. Wote vijana wawili walitumwa. Kiraj. Moja kwa moja sasa ni waweje kuigia mpaka upande wa pili kule. Chulute. Yes, kwa ufarme wawezi. Huku kuna kuwaga kwa wagodi. Haswa, ni waweje kumpata huu mjiga na jina sakata. Asamba. Riet. Vijana namna gani? Kawaida kumbe sasa jua ni kuwaba wakoweja kududa ili ya zanywe hizi. Sieti muigia mweje mujitabu ya tinyiwe wenyewe ni maprince. Mutatadikwa na muibwe kila kitu. Kama hapa mukipereba perebwa. Alafu weje kupatikana we mwenyewe uko na mapaga ama machete umejibebea. Nige yake kibido. Ulikuwa umebeba kibido ya nini? Kuja hapa unakufa nayo. Muadhani kwani huku ni wapi? Cheki. Wenzetu wakaweja kuelewa pale. Hawataweja kuigia waperebo hapana. Eh, hapa kuna itajika gapurani. Mashmati, yani kumbe ni aje? Barara deva akaweja, yani bahubali akaweja kumuonyesha barara deva. Ngoja nikuonyeshe ile plani venye mimi huaga nafanya. Huku watu ni wapenda changa. Akaigia kwa muuzaji wa changa. Kameli. Nini tena? Nataka pombe. Akaekewa pale kube kwa nini? Kagilasi kadogo. Kubaf. Sioji pombe. Nataka kunywa pombe. Kitu kubwa. Akaekewa kwa kingine kakubwa kubwa. Wewe nugu. Nataka kunywa pombe nilewe. Yeah? Kitu kubwa. Safi. Pumbafu. Una pesa? Yeah, una pesa. Tikani pesa unataka. Sema likuwaga na madhahabu. Ah, sema kuzimwaga kwa meza. Kameli kuona vile. Ah, wee. Bia bere. Hii ni Kikuyu. Eh, okay. Nataka vinywaji kwa marafiki zangu. Kumbe kameli naye anakuaga na nini? Stock. Cheki. Dio hiyo. Mori waliweja kuchukuanga pale tumawe. Ni kugoga.
wasee wa hapa nao na kuambia ni wakarate Naivasha wapenda changa vilivyo. Tuana kazi. Ah, sasa hapa hata ni kuweka mdomo tu ukunywe ulewe uaguke hapo. Safi, kumbe sasa na wenzetu cheki Barara Deva naye ndiye aweje kupata nafasi ya kuja kuingia upande wa pili, aende akamtafute yule kamjiga na jina Sakata. Eh, mwanze ndiye mambo kusema jo. Chuguja huyu ndiye mtu wetu. Right. Mbona unakuambia kumbe hata goma ili baba ya walevi sasa. Chunguja ruga kasoge. Ugalifikiria pale ni pyramid. Si pyramid, ni mademu wenye wamefunganizwa inadi. ये तन के अपीलू में जम के तू मेरा मेरा